But huyu msichana sababu ni for the first time na huyu mwanaume alikuwa anajua ni for the first time sababu ni kama virgin. Yes. I was virgin. Mm. So anamwambia kai ongelesha best yako aache kutetemeka. Mm-hmm. So ananiambia wewe kwetu ni kitu tu normal. Mm-hmm. So hii ni pesa. Wewe unataka pesa ama utaki? Kama utaki weenda. Yeah. Sasa sababu nilikuwa kwa ile situation nataka pesa. Mm. Nikasema Isro acha kukua hivyo. Mm. All in all, nikaitikia, mi kufunjwa virginity, ni ngumu. Yeah. Sana, sana. Mm. Kwa sababu, sasa hiyo kitu kabla iseme imefix. Yes. Nilikuwa nasikia uchungu ingine. Sijawahi sikia. Oh, your first day. First day. Na mimi nilikuwa nasikia uchungu hiyo kidonda. Sasa alafu, kana mimi ende ukalie maji ya chumvi, itakuwa tu sawa. Mhm. Mimi nikamwambia kai sasa maji ya chumvi inasaidianga nini? Akaniambia ndio itasaidia kupanua. Mhm. Akaniambia naweza lana na wewe na nyuma. Wewe. Kaambia, na nyuma. Mhm. Aya pana. Na nyuma aje sasa. Mm. Na hapo nikienda choo nitasikia aje. Akaniambia yes. Hii ni kitu tu simple. Mimi sawa, mimi nikavaa. Wewe mtu tajiri mimi nikakujiwa na gari. Hey, nikasema wa. Leo sikujiwa na pikipiki. Nakujiwa na gari. Yeah. Okay, haina shida. Mimi nikaenda sitaki kusema hiyo place, nikaenda. Yeah. Tukalala na yeye. Mm-hmm. Tulienda shot 4. 4. 4. Eh. Alikuwa anapumzika 3 hours. Mm-hmm. Tulienda asubuhi. Mm-hmm. Anapumzika 3 hours, anarudi. Mm-hmm. Anapumzika 3 hours, anarudi. Mm-hmm. Shot ine. 4. 4. 4 times. Mm. Mm. So, huyo, akaniambia, hey, nuko sawa kwa kitanda, sayo nimevuta bangi. Oh, ni bangi sasa? Sasa ni bangi. Mimi si, ningekuwa normal, singeenda ta shot 2 mimi. Eh. Hey, ningekuwa nimepiga nduru, nimesema hapana, hapana, hapana. Mm. But, hiyo bangi ilinichangamsha ile style. Mm. Hey, naona hii kitu ni kama ni kadogo. Oh. Yaani kanaingia tu kakitoka. Yaani sioni kama ni big issue. 40,000 cash. Oi. Hivi hivi paka 40. Hivi hivi mtoto wa tajiri. Hivi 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 40,000. After me enjoy. After me enjoy. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you according to a time wherever you are. Receive my greetings. First I want to say thank you. Thank you for always coming back to watch every video story we upload here. Today I have a young sister who is ready to share a shocking story with you guys. A shocking. When I say a shocking, just imagine she's 19 years right now. She has 3 children. The things that amefanya kwa life ni very shocking. Maybe hata wewe ukiwa hata uko labda 40 na hujaifanya. That's the story. Wacha nimpe nafasi akaweze kutupa story yenyewe. But before that, I welcome you all. Welcome. This is KG Mtoto wa Mungu TV. Sasa, uwa. Uko mzima? Uko mzima. High five, uko mzima? Mimi niko salama. Ama muko wazima? Tuko wazima. Yeah. Nimeona niseme muko wazima kwa sababu hauko peke yako. Yeah, siko peke yangu. Hauko peke yako. I hope watu wanaweza ona. So, karibu sana kwa show. Mm-hmm. Nimefurahia kuja kwa show yetu. Mm-hmm. Wenye umejitokeza kuja ushare story yako. Yeah. We ni muyang sana, but wenye umefanya ni crazy. Na naamini story yako itafunza wazazi, young girls out there, ama mtoto ambaye ataona hii story itamsaidia kwa life, ndio? Mm-hmm. Nataka sio uchukue fursa ukaweze kuanza kwa majina wewe ni nani? Okay. Yes. Mimi kwa majina naitwa Rehema Wamboi. Yes. Mimi ni mzaliwa wa 3. Na sasa I'm 19 years. Yes. Na hii story nataka kushare. Yeah. I hope itafunza mtu pahali. Yes. Yeah. Karibu sana. Yeah. Tuanze story ilianzia wapi? So mimi story yangu nilianza nikikuwa shule. Yeah. So vile nilikuwa shule nilishikana na bad company nikikuwa class 7. Mm-hmm. So nikashikana na msichana mmoja. Yes. Akaanza kuniintroduce about wanaume. Akaanza kuniambia wanaume ni wazuri na kwa wanaume kuna pesa. So akaanza kuniambia wanaume ni wazuri, wanaume wako na pesa. Kabla useme umefika class 8 tutakuwa yani umejiweza na kwa through hawa wanaume. Yes. So
first mwanaume ule tulianza kumeet na yeye. Tulimeet na yeye nje ya shule. Nikaambiwa huyu mwanaume ako sawa na hautalala na yeye leo. But booking ni kesho, ilikuwa weekend. So nikamwambia Saturday, akaniambia yeah, Saturday. So nikasema nimeenda tuition na si tuition nilienda. Nikaenda nikamwambia huyu mwanaume yuko wapi? Alikuwa ameningojea. So hapo ndo nilikuwa yani natetemeka, ananiambia usiogope, hii ni kitu ya kawaida. Hii ni kitu normal. Unaona? So, okay, so huyu mwanaume, huyu msichana alikuwa ananiambia usiogope. Wewe tu ni like 1 hour ama 2 hours. Umalize hiyo shughuli, upewe pesa zako. So usipanic. So nilikuwa nimepanic. Baka huyo mwanaume akinishika, nilikuwa naogopa. Naona ni kama ni kitu mbaya anafanya. But huyu msichana sababu ni for the first time na huyu mwanaume alikuwa anajua ni for the first time sababu nimekuwa virgin. Yes. I was virgin. So anamwambia kai ongelesha best yako aache kutetemeka. So ananiambia wewe kwetu ni kitu tu nomo. So hii ni pesa. Wewe unataka pesa ama utaki? Kama utaki weenda. Yeah. Sasa sababu nilikuwa kwa ile situation nataka pesa. Nikasema aisru acha kukua hivyo. So tukafika kwa nyumba. Mwanaume akaanza kunishika. Mimi namtorokea. Akitaka kunishika na mtorokea. Akaniambia hakuna kitu nakufanyia. Ni tu unipe na mimi nikupe pesa zako we uende. Ama nikupe pesa mbele. Ndio utoe hiyo fikra kama nataka kukuharibu. Mimi nikamwambia hapana. Akaniambia mimi naweza kupea pesa. Yes. Uko na njaa? Mimi nikamwambia hapana, niko sawa. Nikubaiye soda? Nikamwambia hapana, niko tu sawa. But akinishika natetemeka. Yeah. Unaona? So all in all nikaitikia. Mi kufunjwa virginity ni ngumu. Yeah. Sana. Sana. Kwa sababu sasa hiyo kitu kabla iseme imefix. Yes. Nilikuwa nasikia uchungu mwingine. Sijawahi sikia. Oh, your first day. First day. Yani nilikuwa nasema kai. Kwani kuko hivi? Kai kwani nimepitia wapi? But huyo mwanaume bado ni kuforce ana force. Okay. Baka ikaingia yani mimi hata sikusikia kama ni kitu. Nilisikia ni kitu yani nimevunjika roho, nimevunjika kila kitu. Unaona? Ilikuwa hard. Ilikuwa hard kuitikia nimevunjwa virginity yangu. So huyo mwanaume akamaliza hiyo story yake. Mimi akaniambia kama unataka lunch nikubaiye. Na mimi nataka raundi ya pili. Wow. Mimi nikamwambia turudi hapo tena. Akaniambia wewe uko sawa. Wewe uko virgin, wewe uko sawa. Yeah. So mimi nilikuwa zile hapana. Mimi sikukua nimeambiwa ni mbili, nilikuwa nimeambiwa ni moja. Yes. Sasa unataka nirudi hapo tena nisikie uchungu? Yes. Akaniambia si uchungu, ni kitu tu simple. Yeah. Leo kesho utakuwa tu sawa. So mimi nikakatana, nikamwambia hapana. Yeah. Wacha tu venye kuko tu hivyo. Mpaka nikaanza kulia. Yes. So venye aliona nimeanza kulia, akanihurumia. So akapigia best yangu, alikuwa na simu. But mimi sikukuwa na simu. Okay. Mimi nikukonnectiwa tu, akampigia. Mimi nikapewa 5,000. What? 5,000. Kwa kutolewa virginity. Kutolewa virginity. Wow. Na sababu nilikuwa na njaa but siwezi mwambia ati nataka chakula. Yeah. Na akinipea dawa ya kulala, unaona? Yeah, so nilikuwa nimeogopa. So mie 5,000 vile nilipewa nilipitia kwanza kwa hoteli kukula. Sikukuwa naweza kutembea. Kwa sababu ile uchungu. Hiyo uchungu. Plus sasa nilikuwa natembea ni kama yani unapanua mguu, unasikia ni kama unawashwa. Kwa sababu ya kutolewa hiyo virginity. Huyu mwanaume alikuwa ukiangalia alikuwa kama umri wa miaka ngapi? I think so 30 to 40. Okay. Hako hapo katikati. Mm-hmm. So mimi nikaenda nikakula. Mimi nikikula naanza ku regret. Mbona nimefanya hivyo? Yes. Why? Mm-hmm. Sasa unaona? Mm-hmm. Huyu msichana bado ananiambia,
wewe ni nini? Acha kuregret. Hii ndio maisha. Kama utaki pesa, au umetengeneza pesa na siku ngapi? Dakika 10 umetengeneza pesa. So unaona ananitoa hiyo uoga na hiyo fikra ya ati pesa nini unaona? So hiyo msichana mimi nikampea 1000 sababu ilikuwa nga must. Ukitoka kazi wenye tulikuwa nimeelezewa terms and conditions. Nikitoka kazi kama umepewa 2000 unampea 500. Huyu msichana alikuwa shule tu bado? Alikuwa wa shule. What? Yeah. Lakini alikuwa elder wa shule. Okay. So unajua watu wengi walikuwa namuogopa. So ana encourage wasichana wadogo. Yeah. Kulikuwa na hiyo group. Sasa mimi nikampea 1000 nikampea mimi nikabaki na ngiri 4. Mimi nikakula. Hizi ngirine nikasema sasa nitafanya nini, mimi nikafanya 1, 2, 3, nikanunua vitabu zangu za shule, zile siku kwa mam nilikuwa nimeshinda nikimuitisha, sasa nikaenda nikanunua kama pencil, hivi raba, nikanunua bag, nilikuwa na bag mbaya, unaona? Vitu za shule so, tu. So vitu tu za shule, unaona? So mi nikaanza sasa umalaya kuanza kuelezewa. Kuna mission pale fulani Saturday. So Saturday tukukua tunaenda shule, tukanga tunaenda tuition. So mamangu anajua niko tuition, lakini si uko tuition, niko mission. Yeah. So Saturday ikifika naenda pale fulani. Mimi nakujua na pikipiki na narudishwa na pikipiki. Mimi sikukua na simu. So ni yeye alikuwa ananiconnect. Mimi naenda tu. So siku ya pili kufanya hiyo kitu ilikuwa tena hard. Tena sana. Hiyo kabla hiyo virginity iseme imeisha utapitia. Si ti tu mara moja. Oh, venye nilipasuliwa mara ya kwanza si ti imeisha hivyo. Hapana. Utapasuliwa mara ya pili, ya tatu, sasa ya nne ndio itakuwa iko afadhali. Unaona? So mimi nikaenda tapatana na mwanaume tena. But wacha nikwambie hizi maumbile zenyu nilipatana na kubwa kuliko hile. Kuliko ya kwanza. Kuliko ya kwanza. Private part. Private part. Hey, hiyo siku nikalia. Nikamsumbua, nikamsumbua, nikamsumbua. Hata akaniambia wenda. Aya. Alikasirika akaniambia wenda, sikupewa pesa. Na hakuweza. Aliingia. Alinisumbua. Alifanya? Akufanya. Oh. Nilimsumbua, nikamsumbua, mpaka akakasirika. Naku kwa patient. Nana ni kama ni ule mtu, ni kama ameshazoea. So akaniambia, wenda, takataka umbwa, toka hapa, enda. So unaona, so sikupewa pesa, siku ya pili. Kai mimi nikaambia huyo msichana, nikaambia, kai mimi nimetukanwa, na sasa mimi sijapewa pesa, nitafanya nini? Akaniambia, achana na huyo. Huyo hata afiki bei. Nikamwambia sasa mimi unaniambia afiki bei na mimi nilikuwa nasikia uchungu hiyo kidonda. Sasa alafu kaniambia aende ukalie maji ya chumvi itakuwa tu sawa. Mimi nikamwambia kai sasa maji ya chumvi inasaidianga nini? Akaniambia ndio itasaidia kupanua. Mimi nikamwambia kai maji ya chumvi sawa nitajaribu. So my mama akikuwa shughuli zake nilienda nikachemsha maji warm nikaweka chumvi nikajaribu sababu nilikuwa naumwa na mwili mzima. Hata mamangu alikuwa anaona walking style but anaona tu maybe kawaida tu. Maybe anatafuta walking style yake ama tunatafuta walking style. Yeah, so unaona aliona tu hiyo naye ni normal. Unaona? So aku realize. So mimi nikafanya hivyo. So hiyo Saturday nyingine next ilifuata akaniambia kuna mission. Na usisumbue. Ukisumbua utatoka kwa hii group akakuwa mhash. Ukisumbua ujue utatoka kwa hii group. Umesikia? Nikamwambia kisawa, haina shida. Na mama wako haku notice kuna vitu mpya mpya uko nazo. Haku notice sababu mimi nilikuwa naficha. Ya shule ni ya shule, ya nyumbani ni ya nyumbani. Okay. Yeah. So mimi nikaenda. Kwenda nikapata tena aya ilikuwa afadhali. Iko kwa kubwa na iko kwa ndogo. Ilikuwa tu at least. So size yako. I don't know, sir. I don't know. So nana, nilisikia iko painful sana. But ilikuwa painful. Ikiingia. So akaniambia naweza lala na wewe na nyuma. What? Kaambia, "Eh?" Na nyuma.
Aya pana, na nyuma aje sasa. Mm. Na hapo nikienda choo, nitasikia aje. Yes. Kanaambia, hii ni kitu tu simple. Mm. Mimi nikamwambia hapana. Mm. Mimi wacha tu tulane na mbele, nyuma achana nayo. Yes. Achana hiyo ni private part yangu, achana nayo, wewe achana nayo. Mm. So akanambia it's okay, stop force. Mm. So tukamalizana na yeye, akanibaya lunch. Mm-hmm. Nikakula. Akanipea 2,000 yangu. Yes. So 2,000 nikapea huyo mkubwa wetu 500. Yeah. Kabaki na 1,500. Yes. So unaona sasa nimeanza kuzoea. Mm. Sasa hiyo Saturday nyingine namuuliza, "Hey, kwani hakuna mission?" Akaniuliza, "Ni wewe umeongea hivyo?" Nikamwambia, "Eh. Yeah. Ni mimi nilimuuliza hakuna mission." Umeanza kuzoea sasa. Sasa nimeanza kuzoea hiyo kitu. Naona ni ni kitu tu unapata tu pesa na kula chipo nini, unaona? Na sasa hiyo wakati sikukuwa nafanya hivyo, sikukuwa nakula hizo chipo. Unaona sasa hii nakula kasoda nini, niko na pesa, unaona? So, akaniambia unataka mission? Mimi nikamwambia, "Yeah, nataka mission." So, akaniambia, "Wacha nikukonnectie." Yeah. Saturday. Nikamwambia ni sawa. So, nikaenda Saturday. Nikachukuliwa na pikipiki, mimi niko na travel na pikipiki by the way. Mm-hmm. Nikaenda na pikipiki, tukamalizana na huyo mjamaa. Yeah. Mimi nikapewa pesa yangu. Narudi nampea 500. Hivi hivyo ananiambia mambo, mimi sijawahi lala nje. Sijawahi lala nje. Nilikuwa nalala kwetu. So my mom hakukuwa na notice anything. Oh, kwa vitu zote unafanya mchana. Mchana. Ikifika jioni uko home. Bas, ikifika jioni niko nyumbani, niko sawa, niko holy. Hakuna kitu naoneshana hata kwa macho, hata kublink, ati kuogopa. Hey. Mimi nilikuwa tu sawa. Wa. Yeah, nilikuwa tu sawa. Hmm. So my mom kusema ku notice. Yes. Hata my dad hakuna mtu alikuwa na notice, na brothers zangu wawili. Hmm. Unajua ni wanaume, hawezi shinda waki kuingililia nini nini, unaona? Hmm. So ikafika hivyo. Kwa hiyo harakati akaanza kuniintroduce kwa bangi. Oh. Alikuwa anatumia miadarati. Hmm. Akaanza kuniintroduce kwa bangi, akaniambia, "Ah, Mambo, utapiga puff." Nikamwambia, "Mimi naenda mission. Na unataka nipige puff." How? Kaniambia, "Unaona sasa, ukikuwa sasa kwa mission na upige puff moja ya bangi, utachangamka. Hizo style tutafanya mingi." Mimi nikamwambia, "He. Okay, so mtu anakunywanga jibangi." Kaniambia, "Tu uchukua vuruta." Mimi nilikohoa, venye nilivuruta, nikakohoa, nikakohoa, hata emotions kuenda. Kwa sababu kukohoa, nilikohoa, bangi, puff tu moja. Nilikohoa, nikalia. Ile tu naonanga mnashikanga, mnashikanga? Hapa, ama hapa, sasa kuna venye. Kuna venye naonanga kanashikwa sijui aje. Iyo ni wanaume, wanawake ni hapa, ama hapa, unashika, hivi. Kwani wanaume ni tofauti na wanawake? Ya, why? Kuna wanaume nashikanga hivi. Eh, kani? Hivi. Sasa unaona hivyo. Lakini wanawake unafaa kushika hapa sababu hizi zitaharibika. Oh. Kwa hao wanaume hizi vitu zao zinakuwa black. Oh. Mkono yake sababu ya kuvuruta. Amechomwa. Unaona? Na kama wewe ni mgeni utashika hivyo, utajichoma. So unashika na style ile style utaweza. But ukishazoea hata unaweza shika hivi na huku. So any style bora tu imefika kwa mwili. Unaona? So, mimi hiyo siku sikuwa na mission, venye nilikohoa, na nikaanza kuona mbili mbili, tatu tatu, Kai naanza kucheka kama mjinga, namuuliza, "Kai, mimi niko wapi?" Mimi sijui niko wapi, yani nilikuwa naona barabara ni kama iko na macracks. Kwa barabara. Yeah. Ana barabara anasema, "Kai, hizi si ni mitaro, turuke." Ananiambia, "Hapana." Unaanza kutembea ukiruka. Ndio, naona ni kama narudi nyuma na sasa inaenda mbele. Wa. So unaona. So kwa hiyo harakati akaniambia, "Ebu kunywa hii maziwa." Mimi nikakunywa maziwa, ikanitremsha ile bangi. Kanitremsha, akaniambia, "Unajua ni nini ulikuwa unasema?" Nikamwambia, "Mimi ile nilijua, nilikuwa nakwambia barabara ziko na mashimo zaidi ya hiyo sijui." Sijui. Akaniambia, "Guy, ni bangi." Akaniambia, "Sasa sababu umepiga puff moja, piga nyingine."
Nikamwambia mimi tena nikunywe tena. Akanambia hata leo utaenda mission. Leo nataka nikufunze kitu mgeni. Ndio ukienda hiyo mission unakuwa umechangamka. Nikamwambia haya. Ni sawa. Akanambia chukua vuruta tena. Kai, mimi nikavuruta tena. Hii ya pili sikukohoa sana. Nilikohoa but si sana. Akanambia vuruta ya tatu. Mimi nikavuruta ya tatu. Sasa nikaenda nikisikia iko tu sawa. Na ile venye nilikuwa nimeona mara ya kwanza, sasa naanza kuona sasa vizuri. Unaona? Sasa baka hii mpafu ya tatu venye nilivuruta, niliona ni kitu normal. Yeah. So hiyo siku hiko kwa siku ya mission, akaniambia sasa utakuwa unakuja unavuruta bangi na unaenda mission. Lakini sasa hii siku ya kwanza juu umevuruta ilikuwa first day. Wachana ya puff. First day. Kulienda aje kando na mitaro. Kuna kitu kingine uli experience? Hapana, mimi ni mitaro na kuona mbili mbili na kuona ni kama unaenda mbele na unarudi nyuma. Hiyo tu. Yeah. Sasa hiyo siku ndo nilijua kuvuta bangi. Hiyo siku hiyo day ndo nilijua. So mimi nikarudi nyumbani. Yeah. Mama akaniuliza, na kuna nuga bangi huko? Nikamwambia ati bangi. Mimi sijui, nikaanza kupanic. Mimi sijui. Akaanza, kwani mambo yona vuta bangi? Nikamwambia a sivutangi. Akaniambia haya, sawa basi haina shida. So hiyo Saturday nyingine venye ilifika, akaniambia, "Hey mambo, kuna nguo nimekubaia. Smart. Hii ukiivaa sasa sikukuwa najua kuvaa luku mimi. Mimi nilikuwa tunavaa naenda mission, yani unaona. So akaanza kunibaia hizi za prostitute, hizi tungu tufupi, na ka skin tight, ka crop top, unaona. So huyo mtu nilikuwa napatana na yeye alikuwa mtoto wa tajiri. So alinirembesha, akanivalisha wig, nikapakwa makeup. Sasa akaniambia unaenda kupatana na mtoto wa tajiri, na huyu anakujenga vizuri sana. Anakujenga 10k. Nikamuuza short moja ama mbili. Akaniambia wewe mtenda msikiza? Msikizane. So mimi nikamwambia sawa, mimi nikavaa. Wewe mtoto wa tajiri, mimi nikakujiwa na gari. Hey, nikasema wa. Leo sikujia na pikipiki. Nakujia na gari. Okay, haina shida. Mimi nikaenda, sitaki kusema hiyo place, nikaenda. Kalala na yeye. Tulienda shot 4. 4. Alikuwa anapumzika 3 hours. Tulienda asubuhi. Anapumzika 3 hours, anarudi. Anapumzika 3 hours, anarudi. Shot 4. Four times. So huyo akaniambia, "Hey, uko sawa kwa kitanda? Sasa hiyo nimevuta bangi." Oh, ni bangi sasa. Sasa ni bangi. Mimi si ningekuwa normal, singeenda hata shot mbili mimi. Ningekuwa nimepiga nduru, nimesema hapana, hapana, hapana. But hiyo bangi ilinichangamsha ile style. Naona hii kitu ni kama ni kadogo. Yaani kanaingia tukakitoka, yani sioni kama ni big issue. So unaona nilienda 4 times. 4 rounds. Yeah. We. Kai. Na kwa kila round ilikuwa how much? Mimi sijui, ilikuwa 10,000. So we ujue 10,000 kwa hizo round 4. We hapo kwa akili yako ujue tu 40k. Unaona? We. Sasa tunamaliza. Akaniambia, "Hey, wewe uko sawa? Uko na simu?" Nikamwambia, "Kai, mimi sina simu. Ulikuwa unataka nini?" Mimi akaniambia, "Nataka hiyo namba yako ndio nilikuwa nakuita. Tukae tunafanya mapenzi na wewe na kulipa." Akisema kwa kitando ulikuwa sawa. Kwani kulikuwaje? Tueleze mastyle nini ama nini kulikuwa kunaenda aje? Sasa hapo ni style, ananipendwa hivi, ananipendwa hivi. Yaani style tu na exchange, unaona? So yeye aliona niko good hapo. Good hapo kwa kitanda. Kwa kitanda. So venye aliniuzia simu, mimi sikukuwa na simu. Alikuuzia ama alikubaia? Kuniulizia. Au kukuulizia. Yeah. Mimi nikamwambia sina simu sababu my mama akiniona na simu ataitupa kwa choo. Yes. So akaniambia sasa nitakuwa nakushika aje. Nikamwambia unaona huyo mtu
huyo alikuni kukuconnect kwangu, huyo ndo ukimpigia utanishika mimi. Kanaambia ni sawa basi. So yeah, kaoga, mimi nikaoga, kanibaia lunch. I think so, lunch ama dinner. Ilikuwa kitu saa 8 saa 9 hapo. Mimi nikakula, kani drop kwa shule. Tukapatana na huyo msichana. Mimi nilikuwa na dropiwa kwa shule ndio tunapatana na huyo msichana. Unaona? Sababu akini drop pale pengine hatuwezi sababu sina communication. Unaona? So, huyo msichana mimi nikampea, I think so, nilimpianga 3000. Kwa 40k. Yeah. Hii 40k ulipewa cash ama ulipewa ngapi? Ama ulifaa kuliandwa aje? Cash. Alikuwa na 40 cash ama alienda akatoa pale ama kuliandwa? Alikuwa na cash. 40,000 cash. Wewe. Hivi hivi paka 40. Hivi hivi mtoto wa tajiri. Hivi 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 40,000. After me enjoy. After me enjoy. Wewe. Mtoto wa tajiri. Yeah. So mimi nikampea 3000. Nikamwambia nifichie hizi zingine. Sababu nikienda nazo kwetu mamangu ata notice. Yeah. Nitakuwa nakuitisha kidogo kidogo. Yeah. Akaniambia si kwa hii pesa wende ununue manguo. Nikaona by the way hiyo ni idea mzuri. Yes. Ah, tukaenda naye Kawangware tukaanza kuchagua manguo sasa za upoko kabisa. Tunguo tufupi, tu skin tight, tu nini, tu book top. Hey, mamangu akaanza kuniuliza. Hizi tu manguo nani alikubaia? Nikamwambia ni rafiki yangu alinipea. Kaniambia rafiki yako alikupea? Kaniambia it's okay, haina shida. But ukivaa hii, hii means kata alikuwa ameshika moja. Yes. Uvae na skin tight ndani. Nikamwambia ni sawa mama. So nilikuwa na vazi na skin tight ndani, nafika kwa barabara natoa hiyo skin tight. Unaona? So unaona sawa nikuficha mamangu macho. So mission ikaanza. Mimi navuta bangi naenda mission. Kaniambia sasa nataka kukuintroduce kwa kitu kingine. Yeah. Nikamuuliza kitu gani? Akaniambia pombe. Nikamwambia gai. Na mimi naonanga watu wakianguka kwa sababu ya pombe. Hapana, mimi sitaweza. Yeah. Sasa hiyo ilikuwa kunyangi. Yes. Kunyangi. Kaniambia hebu kunywe kunyangi na sita kupea kunyangi hivyo, wacha nikubaie so soda udilute ndio isikuharibikia. Yes. Mimi nikamwambia ni sawa. Akaniuliza unataka flavor gani? Nikamwambia mimi nisaidie tu any flavor. Mimi sijui kuchagua. Mimi akanibaia, kanikia kunyangi. Mimi kukunywa nilikuwa nasikia ni kama nachomeka huku, nachomeka. Vinyi tu inatremka nayo. Inatremka nayo. Gai, hiki tu ni kali. Gai, kwa ni mtu anasikianga hivi, hata bangi siye kunionesha hivi. Hii kitu inanichoma. Nikamuuliza, mbona inanichoma? Akaniambia, hiyo ndio utamu yake sasa kuchoma. Nikamwambia, na sasa nikianza kuwa na heart failure, ama kidney failure, ama lung failure, sababu ya hii kuchomwa. Na ninasikianga wakisema sijui ukikunywa pombe kidney sijui nafanya nini sijui. Akaniambia achana na hao. Hao walikunywa mingi. Wewe ukunywa mingi, unakunywa tu kidogo. Nikamwambia ni sawa, mimi pafu moja imenitosha. Akaniambia nini wewe? Hebu chukua hii bangi kwanza. Nikakunywa, nikavuruta bangi. Sasa bangi ile venye nilivuruta. Nikasikia hii pombe hata haina ukali. Sasa venye nilivuruta unajua sawa. Bangi kuna venye nakupeanga, yani unasikia umechangamka. Unaona? So nilivuta bangi, nilisikia hii pombe haina ukali. Nilikuwa tunaikunywa kaka. Unaweza fikiria ni kama nimezoea kukunywa. Nilikuwa kama for the first time kukunywa pombe. Yeah. So nikamwambia, soda imesha. Leta hiyo. Hivyo bila soda. Nikakunywa konyangi. Hiyo siku nilikunywa konyangi nne. First day. Ulitembea kweli? Sikutembea, nilibebwa. Mimi sababu nimechapanisha stima mbili ya konyangi na bangi zilinichapa kichwa. So mimi venye nilifika kwake kwa nyumba huko pale alikuwa anaishi. Sijui.
nilikuwa blackout. So venye nilianza kujisikia, nilianza kuona ni kama ninaona tano tano. Sita sita. Guy akaniambia mambo, mimi nasikia ananiitia ni akikuka na mimi niko huko. Nasikia mtu ananiita lakini nashangaa ni nani huyo. So mimi akaniambia, guy, ebu amka. Akanipea maziwa. Nikakuwa afadhali. Hiyo pombe ikapunguka na bangi ikapunguka. Wacha nitapike. Nikatapika. Hiyo siku naweza kukua nimekula. So nilitapika mpaka nikatapika ile green. Ile acid. So hiyo siku akaniambia, "Hey, wewe umechapa vikombe ngapi wewe?" Nikamwambia vikombe ngapi? Akaniambia umekunywa kunyangine. Na hizo tukihesabu na vikombe ni more than 6. Nikamwambia 6. Leo hii. Akaniambia, Nikamwambia, "Kaimi nanuka pombe." Akaniambia, "Fanya aje? Chukua hii Colgate. Ufanya hivi mdomo. Unachukua BKG, PK ukule. Mamako ata notice." Akamwambia, "Sure. Ata notice pombe." Akaniambia, "Hapana. Maybe uende ujiuze mwenyewe." Mimi nikachukua Colgate, nikafanya hivi, akanibaia PK, nikakula. Mamangu akakuja akaniambia, "Wambo, umefanya homework?" Nikamwambia, nilifanyiwa sababu singeona mimi. Akamwambia, nilifanya." "Okay. Na kuna nuka pombe?" Nikamwambia, "Ati pombe? Wapi?" Akaniuliza, "Mbona una behave hivyo?" Nikamwambia, "Aje. Mimi si niko tu sawa." Akaitwa na mama mwingine. So akaniondokea. So alikuwa anataka kuninusia mdomo. Ni nini nanuka pombe, unaona? Alisikia harufu ya bangi, sasa ni harufu ya pombe. So akaitwa na mama mwingine akatoka nje. So story akasahau. Guy. Sasa mimi bro yangu akakuja kaniuliza, "Wambo, ninaona uko na tabia umeanza kufanya." Nikamuuliza, "Tabia gani?" Akaniambia, "Ai, mimi sikuoni vizuri." Mimi nikamwambia, "Ah, wewe shughulika na maisha yako. Wewe unashinda nini na wasichana ya nini? Aende utafute wanaume huko muongee na yeye. Wewe achana na mimi." Sasa mimi ni kibri. Unaona? Akaniambia, "Wewe niongeleshe venye unaniongelesha na wewe ni mdogo wangu. Nitakupiga makofi." Nikamwambia, "Upige nani kofi? Mimi nitakupasua." Unaona, nilikuwa na ile courage bado. Pombe jaisha hata kama imeisha, unaona? So tukafanya vita na yeye, second born wetu. Tukafanya vita, akanigonganisha kwa mlango. So nikapass, nikafaint. Venye alinigonganisha niligonga hapa, nikafaint. So mimi nikajisikia niko hospitali. Yes. Kujisikia niko hospitali, madaktari hata hawakunotice ni pombe. Tu walinishughulikia mimi nikafufuka. Nikafufuka kufaint, unaona, sasa nikaamka. Yes. So nikatoka, mamangu akaniambia, "Wewe nilikwambia wachange kubishana na brother yako, utagongwa. Huyo si mwanamke, huyo ni mwanaume ako na kifua." Mimi nikamwambia brother yangu, "Haijaisha." Sasa tukaanza grudge na yeye. Unaambia nani, unaona? So unaona, first born wetu walikuwa wanasema, "Sasa nyinyi mnashindanga mkipigana hapa, simuone basi." Unaona? Anambia, "Na wewe unaongelesha nani?" Anambia, "Mimi si Rajab, mimi nitakugonga." Ananiambia, nikamwambia, "Sorry. Mimi kwa first born wetu niko na heshima kuliko huyu." Unajua sawa, watoto wa pili na watatu. Kuna ile amkwangi na heshima mnaoneana. So mimi nikamwambia my mom, "Hey mom, mimi kuenda shule saa ingine nachelewa kutoka hapa mpaka shule sababu napata gari ijajaa, napata nini. Akaniambia, "Sasa unataka aje?" Mimi nikamwambia, "Wezi nitafutia mjama wa pikipiki, muongee naye." Mimi akaniambia, "Na sasa mimi venye sijakaa vizuri, nita afford wapi pesa ya pikipiki?" Na unajua pikipiki ni 100 ama 150. Na gari ni mbao. Yes. Mimi akaniambia, "Basi fanya aje, mimi nitatafuta pesa, but utokanga mapema." Utokea mapema kidogo, hata ukiongojea hiyo gari, uko yani bado uko on time. Akamwambia, "Sawa, ina shida." Mimi nafika kwa stage, nachukuliwa na pikipiki. Naenda shule.
So my mama alikuwa anafikiria ninaenda na gari. Utu tu mbao mbao naweka kwa mfuko. Sasa pikipiki unaona sasa nimeanza kujuana na wanaume sasa ma connection. So mimi naenda shule na pikipiki napelekwa na pikipiki narudishwa na pikipiki but sisimami kwa hiyo stage. Nasimamia stage ya mbali ndio natembea kutoka hapo mpaka home. Natembea. So hiyo pikipiki yani ikaenda hivyo najua pombe najua bangi malaya ni najua unaona. So mission ilikuwa tu hivyo mimi naenda napata 2000 5,000 sengine napata hata nini bonus. So pesa umaipata mingi ni ile ya mtoto tajiri 40,000. So 40,000 na huyo mtoto tulipoteana hivyo hajai nipigia simu tena na tujai ongea na yeye. Hata hukuwa na nambari ya simu. Hata mimi sikukuwa najua namba ya simu unaona. So unajua saa tulikuwa tunasema hiyo simu yake ni yake na ni yangu. Saa ni simu yetu. Unaona. Saa akimwambia nataka kuongea na ule best yako. So unaona ananipea simu naongea na yeye. Sasa ananiambia pale fulani tutapatana na wewe. Uko free? Nikukujie. Hivyo hivyo. Sasa ina tukaenda tukakuwa kama like sisters. Msichana mwingine akajoin kwa group. Nikaambiwa ni wewe unamfunza. Nikamwambia mimi nimfunze. Aje. Venye ulifunzwa. Tunataka kuona kama umeiva. Ama bado tutakuendelea kukufunza. Hey, mimi nikamwambia guy. We nitajaribu. Huyo msichana mimi nikamwambia hey, mimi nitakwambia terms and condition ya hii group. But mimi kukufunza ku nini pombe na bangi mimi sitakushauri. We tu pea mua na roho yako kama utaingia kwa hii group ama utatoka. Akaniambia kwa ni group iko aje. Nikamwambia we si mbaya sababu inani provide na si mzuri. Haenda okay sawa. Huyo msichana ni kama alikuwa na 50-50 akuingia tena. Mimi unajua kabla sasa ni welcome nilimfukuza ndio nipate chance. Niniona hawa wanaume ikisema nikimu introduce sasa wanaume watakuwa wengi kwangu. Sasa watatafuta huyu mgeni. Sasa mi market itakuwa chini. Wanatakanga kwa mgeni sana sana. Kavaa jina hapo hivyo unaona. Sasa niliona hii market hii inatoa mboka kwa mdomo. Unaona? So nilimfukuza nilimwambia we tutoka. We wachana tu nayo. Yes. Ndio mimi pesa zangu zisiende chini. Yeah. So mimi per month nilikuwa na I think so 30,000, sangine 40. Zenye umeunda kwa mwezi. Yeah. Sangine 50. Yeah, mpaka 50,000. Na mamako ajui hizo vitu. Mamangu ajui. Na mimi sikukuwa na kana pesa. Nikikuwa na pesa nilikuwa na 50 bob only. Hiyo nyingine ni yeye ananishikia pesa. Sasa unaona? So tukaa tunakula na yeye, tunaenda kutembea, yani tunaenda pahali tuna have fun. Unaona? Hii pesa yani ukiniuliza nini nilinunua ya maana ni manguo. Hakuna kitu na hizi kukula na tu vitabu tu hizo tu. Lakini hizo zingine ni chipo nini? Nani? Nilibonda ra. Nilibonda tu ra. So hiyo siku nilikuwa nimevuta bangi na nimekunywa pombe. Nikaenda mission. Kwenda mission, hiyo siku nilienda mission na wanaume watatu. Wow, in a day? In a day. Sasa nimeacha kuenda na mmoja. Haukuwa natumia tangalao nini? Ah. Na ulikuanga ni nyama kwa nyama ama ulikuwa natumia condom? Condom. Oh. Yeah. So, nikaenda mission ya kwanza, ya pili, ya tatu. Hiyo siku nilidhukuma, I think so, ngiri saba. Ngiri saba ndo nilikuwa nimedhukuma. Akaniambia, guy, we, na siku hizi umewin jackpot. Nikamuuliza kwa nini. Hata unadhukuma mingi kuniliko. Ngiri saba, mi niko na tano. Akaniambia, ah, sijali, ni furaha yangu. Sasa unaona ile kujibamba, yani unaona, mi ndo niko juu. Kama umenebea uko na tano na mi niko na saba. Unaona? Mimi tukaendelea hivyo. Nikaanza kwenda na wanaume watano, wa sita, wa nne. Italingana na hiyo siku, na ni Saturday moja. One full day.
na si full, itafika saa tisa ni kwe kwetu. Saa tulikuwa tunatokea saa tisa. So between saa mbili by, na saa tisa ni itaenda na watano, waine, hata wa sita. What? Kuna mwingine atasema shot moja, atosheke. Kuna mwingine akwambie mbili, atosheke. Kuna mwingine tatu, atosheke, unaona? Atalingana na mfuko pia. Atalingana na mfuko vinyo utanipea. So, wacha ifike one day, wajama watatu, wakakuja wakaniambia, mimi sitaki kukula na karatasi, nitakuongezea pesa. Tukule nyama tu nyama. Usikia utamu. Nikamuuliza, guy, na uko na ukimu? Akaniambia, mimi sina. Mimi sina ukimu. Akaniambia, uko na ukimu? Mimi nikamwambia, mimi sina. Nitoe wapi? Akaniambia, basi, tuende nyama kwa nyama. Na mimi nitakupea pesa mingi. Sita kupea hiyo ngiri mbili, nitakupea ngiri tatu. Bonus ya nyama tu nyama, ngiri moja juu. What? Mimi nikamwambia, it's okay, ngiri tatu. Hey, siwezi achilia. Shot ngapi? Moja tu. Moja tu. Nataka kusikia utamu. Eh, nyama kwa nyama. What? So, mimi tukamalizana na yeye. Tukamalizana na yeye. Mwingine akakuja tena. Hiyo siku akaniambia nataka nyama tu nyama tena. Hey, mimi nikashindwa. Kwani kunaenda aje? Huyu wa kwanza kwani wameambia huyu wa pili? Kwani wanajuana? Sasa so, unaona? Mimi akaniambia mimi nitakupea ngiri mbili lakini nataka nyama kwa nyama. Mimi nikamwambia ni sawa, ina shida. Kaenda na yeye. Tukamalizana, kanipea pesa zangu. Sasa ile pale nilimess, nilifanya blunder. Ilikuwa nimeomba mam ruhusa. Nikamwambia, "Hey mam, kuna happy birthday pale fulani. Na naomba ruhusa ya kulala nje. Tafadhali mam, nakuomba please please." Mpaka huyo msichana alikuja kuniombea ruhusa, akasema birthday ni yake. Na nimeita watu wengi, unaona? Naomba wambui. Na mimi nitamleta asubuhi hapa. Yaani aliniombea. Mamangu akasema, "He, unajua mtoto wangu hajalala nje. Mimi nitapata usingizi leo kweli?" Kambia, "Mom, please. Unaona mimi ni mtu nimemachua. Yaani mimi nakuomba ni happy birthday tu. Hata hakunywa, hakuna pombe, hakuna nini, ni happy birthday tu na kujienjoy na kuimba." Mamangu akaingia box. Akasema, "It's okay. Mimi nimekutrust wewe. Kitu yoyote kifanyika, ni wewe nitaku." Akamwambia, basi chukua baka namba yangu ya simu. Ya huyo msichana. Hai mamangu akamuuliza, "Uko na simu?" Akamwambia, "Eh, nani alikubaia?" Mamangu. Unajua sasa kuna venye watoto wengi wamebaiwa simu na mama zao. Hao matajiri hao. Hao matajiri. Sio kama nyinyi wa ghetto. Si kama sisi wa ghetto. Sisi simu mpaka umalize shule ndio ushike simu. Yes. So, akachukua namba. Akamwambia, "Yeah, mam, in case of anything, nipigie na hii simu." Yes. Kambe ni sawa, endeni. Wenye alimpea namba ndo alituambia tuwe. So, akaniambia, "Vaa longi, vaa sweta, vaa socks, vaa kufia." Sababu unaenda wapi? Palipageni. Unaona sasa, like mama, unaona mama anani protect. So, nilivalishwa longi mbili, sweta mbili, na kofia, na socks. Sa alijua ninaenda pali pana baridi. So mimi nilifika kwa mlango na hapo hivyo nikatoa hizo manguo. Alikuwa ameniletea manguo zingine. So nikatoa nikabadilisha. Tukaenda. Hizi zingine tukaweka kwa bag. Tukaenda. Sasa hiyo tukaenda na huku hiyo siku nikuwa nimekunywa sana. So nilikuwa nimekunywa nimevuta bangi, nimekunywa pombe. Mpaka nimechanganikiwa. So nikaenda mission. Na mimi nikienda mission sikukuwa najielewa. Sikukuwa najielewa what happened. Mi tukaenda mission, sijui kama tulikula na karatasi ama tulienda nyama kwa nyama. Na sijui kama nilipewa pesa mimi. I don't know, sasa nilikuwa nime blackout. So mimi venye tunaenda mission nikamaliza. So mimi nilijipata niko kwa huyu msichana kwake kwa nyumba. Hey, ni asubuhi kitu 6. Hey, nikamuuliza, "Kai, jana kulienda aje?" Akaniuliza, "Aje? Jana
ulinitoa kwetu. Mm. Zaidi ya hiyo sijui. Mm. Kulienda aje. Akaniambia, ah, ulipewa pesa ndo hizi hapa. Mm. Ulikuwa sahi ulipewa ngiri nne na mtu mmoja. Mm. Nikamuuliza, ngiri nne? Kwani tunaenda shot ngapi? Akaniambia, mi sijui. Mi alinipea ngiri nne. Mm. Sababu ulikuwa blackout. Mm. Nikamwambia, haya, sawa basi, haina shida. Mm. So nikaosha meno, nikaosha uso, nikachangamka, nikarudishwa nyumbani na huyo msichana. Mm. We, nikaanza kusikia symptoms za mimba. After how long? After 1 week. Mm-hmm. After 1 week, hey, nikaanza kuchange. Mm. Nasikia kichwa inaniuma. Nasikia kutapika. Nikiona kwanza kitunguu. Hmm. Mamangu akikaranga kitunguu naomba kai mama sasa kitunguu. Hmm. Lazima ukarange na kitunguu. Mamangu akaniuliza. Nasikia wanawake wakisema eti mimba inajulikana after miezi 3. Mimi yangu ni wiki kwa sababu I don't know ni mimba, sijui ni mimba. Hmm. Mimi sijijui. Sasa hiyo niko 13 years. 13 years. Ani hizo vitu zote. Sasa hiyo niko 13 years, niko class 7. Mtoto wa class 7 ako 13 years. 13 wengine 14, unaona? Mm. Mimi nilikuwa 13. Gai, mamangu akaniuliza, "Mwambie uko na mimba?" Akamwambia, "Mama, mimba." Gai, mimi siwezi, siwezi. Nikaanza kufanya hivyo, unaona? Sababu hey, mimba ikatoka wapi? Hey, nikarudi kwa huyo msichana nikamuuliza, "Gai, mimba inasikia? Mimi sijui ni mimba ama ni ukimwi." Mm. Kanuza unasikiaje? Mimi nasikia kutapika, naumwa na kichwa, nasikia usingizi, nasikia nimechoka mgongo. Mm. Msichana anasema, oh, maybe ni malaria. Mm. Kaniambia malaria, malaria? Mm. Akaniambia tuende hospitali. Mm. Tukaenda hospitali, nikapewa dawa ya malaria. Mimi nikakunywa dawa ya malaria. Nikifikiria ni malaria, mimi sijui kitu. Hai, hii day by day, walimu wakaanza kunotice. Nalala kwa class. Nikiwekewa githeri ya shule staki, nataka tutamtam, tutamtam, tutamtam. Mm-hmm. He, wakapigia mzazi wangu simu, wakapigia mama angu. Mame, he, fanya tu kitu simple, hebu pimisha huyu mtoto mimba. Mm-hmm. Mama angu aliniambia tu, mambuye nikijua uko na mimba. Mm-hmm. Sijui nani atalala kamite, na mwingine alale kwa nyumba. Mm-hmm. Kai mikambia kai, sasa mami, mimi mimba nitoe wapi. Mm-hmm. Akaniambia, pale unajua. Mm-hmm. Kai, acha tuende hospitali. Hmm. Sasa tumekaa hivi macho tu. Hmm. Mamangu tu ako tu. Kai mimi namwambia Mungu kai, Mungu nisamee. Mimi nikipata sina mimba, hmm, sitairudi kwa hii umalaya tena. Hmm. Yaani nitakuwa nimewasha mkono na miguu. Yaani nitatoka kabisa. Yeah. Hey. Results zikatoka. Hauna ukimwi. Nikasema, "Fix." Ni mimba uko nayo. Nikamwambia, "Daktari, atumesema niko na nini?" Mamangu akamuuliza, "Hmm. Daktari uko sawa, umesema ni mimba yako nayo?" Hmm. Akamwambia, "Eh, ni mimba." Akamwambia pima ya pili. Hmm. Mamangu amini. Hmm. Akapima ya pili. Hmm. Results zikatoka laini mbili. Hmm. Mama akavurutwa na daktari kidogo na hapo nyuma. Hmm. Kai, sasa hiyo nimelia. Hmm. Nimelia nasema kai, sasa hii mimba, yeah, na 13 years. Mm. Mimi nitaza, mtu anazaanga aje? Mimi ndio last born. Sijailea. Nitalea aje? Mm. Guy, sasa mimi nimefanya nini? Na Mungu, Mungu mbona unanichukia? Mbona unanichukia? Mm. Yaani nianza kujiuliza maswali. Mm. Sasa niendelee na shule ama itakatikia hapa? Mm. Guy, babangu atasema aje? Mm. Guy, watu watanichukulia aje? Mm. Na niko kwetu. Sasa ninaanza kujiuliza maswali, mm, hakuna mtu ananijibu. Yeah. Sasa mamangu akatoka. Aliongesha na daktari kuja. Kaniambia mboi, twende. Hmm. Kanikalisha chini. Kaniambia, mimba ni ya nani? Hmm. Mimi nakumbuka baba ya mtoto. Hmm. Sijui. Mm-hmm. Mpaka leo hii sijui. Sasa hiyo siku nilikuwa nime blackout. So siwezi kukwambia ni mwanaume mgani. Hmm. Siwezi kukwambia ni mweupe ama ni mweusi. Hmm. Ama ni mgani ama ni... Hata sijui ni mluka gani ama ni wawapi. Hata jina. Hmm. Sijui. Kwa mbea mamu, mwanaume, kai mbea mamu, misi jui. Mm. Akaniuliza kwani mimba inaweza toka juu, ikuja mpaka kwako chini. Na ujui ni nani? Mm. Niambia baba ya mtoto ni nani? Kai mbea mbea mama kimi, utaniua, unigonge, lakini mimi sijui baba ya mtoto. Mm. Akaniambia mfiche kabisa. Mm. Mm.
mfiche. Mimi nikakaa tu hivi. Kaniambia ni venye tu babako atasema nini. Mimi nikamwambia gai mamzuzo mimi nitafanya nini? Na mamzuzo niko na mimba sasa mimi hata sijui mimi hata sijui mimi mami sijui. Ama nijue. Mamangu akaniambia ibu toa hiyo akili hapo kwanza. Toa hiyo akili ya kujua. Yes. Mimi nilikuza masiku kuza. Nilikuza. Brother zako nilimza masiku waza. Utaza huyu mtoto. Yeah. Mimi nikamwambia gai mam. Na sasa about daddy akaniambia nitaongea na yeye. Gai. Acha babangu asikie niko na mimba. Hey. Hapo ndo drama ilianza. Hey, ona venye wanafunza mtoto wako. Ona ako na mimba. Like mother like daughter. Mpaka ameanza kuambiwa like mother like daughter. Hii ndo mnaongeanga sasa. Mkijiona mko wawili hapo mnaongeanga venye mnajiuza sasa. Hey, nini nini? Hey. Vita ikaanza kwa nyumba. Mateso ikaanza, babangu anakuja na pesa. Anasema, 200. Iyo ndo, sasa, tujipange nae. Unga, iyo ndo sukari, iyo ndo kila kitu. 200 only. So, unaona, mamangu akaona. Sasa, hapa, enough is enough. Baka vita ya mwili, yeah. Ilianza. Akamwambia, mimi sitaki kuitwa ukasa hii. Unaona? Mimi sitaki haibu. Mamangu akabidi. Ajitoe. Kwa marriage. Kwa marriage. Sababu hiyo ni aibu. Babangu ameshapigia masista zake. Ameshawaambia. Ameshaambia kila mtu, unaona? So yani ilikuwa hapo ndio kuko hivyo. Sasa hiyo marriage iliisha hivyo. Na mimi ndio nilikuwa chanzo ya hiyo marriage kuisha. Ya mama yako na baba yako. Yeah. Mamangu akaniambia sikutupi, wewe ni wangu. Na hii kiumbe umebeba, siitupi. Twende. Mimi naamka, dress, navaa, naenda shule. Hey, wewe msichana kanuza na, kwani wende mission? Nikamwambia, we, nende mission unajua niko na mimba? Akaniambia, uko na mimba? Pole. Aliniambia tu, pole. You tu. Haya, wewe msichana kaanza kunitenga. Unaona sasa nimesha choma picha. Na hawataki kusema ati nilikuwa kwa ile group ndo isibaniwe. Yeah. Kai. Mimi tukaanza sasa kwenda shule sasa hiyo. Kafika class 7 nikamaliza nikaruka class 8. Mwaka imeisha. Nikikuwa sasa home mimba inaanza kukuagua. So nikiingia January shule. Mimba ilikuwa inaonekana si me when I see you. Ilikuwa mimba kubwa. Hey, sasa ndio hiyo aibu shule. Watu wanakuchekelea, kuongea vibaya. Mpaka matichas wenyewe kabla kushike wanasema sasa nilikuwa example. Musome na bidii musikue kama mtu fulani. Mtu fulani kwa hii shule. Unaona? So unaona nikitaka kukaa hapa nasikia wanaenda. So unaachiwa viti peke yangu. So unaona? Sasa mpaka nikawa tunafika pale tunalia. Hakuna kitu kingine nafanya. Nasema sasa nilifanya nini? Yes. Hii ni nini nimefanya? Mistake gani ulifanya? Nilifanya hivi kwa nini? So mimi mimba nikabeba. Nikifanya kisipi. Kabla sijaanza kufanya sasa ilikuwa revision. Sasa unajua sasa sasa hiyo mimba ni kubwa. So nikonga ticha anakuja, ananifunza kwa nyumba. Sasa nimesha choka. Sasa venye kisipi nilisema imefika. Mimi nilifanya na mtoto. Kama nimemshika hivi. Kisipi yangu. Sasa nilikonga. Niliza. Nikakaa miezi mbili. Unajua sasa wezi rudi shule. Na sasa kisipi ilikuwa imeshafika. Sasa nilibidi niletewe exam kwetu. Sasa mimi nikafanya ile nitafanya. Nikamaliza. Bado mtoto anaendelea kuwa mkubwa. Lakini changamoto nilipitia. Nakwambia kubeba mimba. Si kitu. Kitu ni kulea.
Sasa hiyo mama hana pesa. Mtoto hana pesa ya pampa. Nachukua nguo yangu na rarua. Nafunga mtoto, nachukua paper bag ya black nafunga. Sasa hivi hivyo, kliniki ikifika tunaenda na mama. Mimi sikukua naenda kliniki, hata ya mimba tulikuwa tunaenda na mama. Sasa aibu, yani aibu baka mamangu ametukanwa, unaona baka? Tuka tumejitenga, unaona? So, na wacha nikwambia watu wakikuchukia, aki unaweza fanya kitu ingine. Hata sijui. Unaona? So, mimi naendelea kunyesha mtoto wangu. Nikaanza kurudisha kamwili. Mamangu alinipikia, tukipata tunakula, tukikosa tunafunga, tunalala nja. Mimi napea mtoto maziwa hivyo. Mtoto akafikisha 6 months. Kanaambia, unataka kurudi shule gani? Unarudi form 1? Ama, nikamwambia kai mama na niko na mtoto. Kanaambia kuvunjika kwa mwiko si mwisho wa kupika ugali. Utarudi shule alafu ukuje. Mimi nitakulelea huyu mtoto. Mimi nikamwambia, "Kai, mama mimi sitarudi form 1, mimi acha niende college. Nijifundishe hata kama ni kazi ya mkono, salonist na hairdressing, nikuwe tu najua." Mamangu akaniambia sitakupinga. Ni sawa. Utarudi shule. Mimi nikaenda nikajoin. Mie mamangu alienda kajieleza. Sababu sahiyo tuko na shida, imewaka red. Kamwambia principal, aki mtoto, amepata mtoto na ako 13 years, ana turn 14, tafadhali, acha tuwe ingia, anze kujisomesha, mimi nitakuja kulipa school fees bada, nitakuwa nakuja na kupea 500, ngiri moja, hivyo, mimi nitajikaza kama mwanamke nilipe. Huyo mama alikuwa bidhee mtu mzuri tena sana. Hiyo college nilikuwa nimeenda. Akamwambia ni sawa, haina shida. Kwa hiyo acha mtoto aingie. Mimi mpaka mwalimu akanibaia, huyo principal alinibaia blow dry, akanibaia Damien hii kichwa na tuvitu. Akaniambia, "Sasa Rehema, ingia shule darasa." Mimi nikaingia darasa. Nikaanza beauty and hairdressing. Nikaanza kusoma. Kupatana na mwanaume. Chali tu. Saa hiyo nilikuwa tena na besti yangu. Tena hiyo shule. Hiyo besti yangu akaniambia, "Kai, mimi kuna mtu ameniambia nikukonnect kwako." Mimi nikamwambia, "Wewe kuna kichwa mbaya wewe. Uniconnect kwake haji." Ati amekukufia. Nikamuuliza, "Kunikufia aje?" Yani amekupenda. Akamwambia, "Kai, ni mgani?" Akanionyesha, "Ni mtu fulani." Mimi nikasema, sababu mvunjika kwa mwiko si mwisho kupika ugali, mimi naweza pata huyu ni husband to be. Na niko na mtoto na siwezi somesha mtoto peke yangu na hali mama yako, tunataka usaidizi. Nikasema acha tu nimpe second chance. Hiyo ndio ilikuwa sasa regret ile singewaifanya. Tukaanza na yeye. Ilikuwa mkamba ya. Tukaanza rafiki, naenda shule, anani baia hizo vitu za cosmetic. Mimi nilimwambia niko na mtoto. So nikimwambia, "Aki, sina pesa ya Pampers." Ananitumia through namba ya huyo msichana. Naenda nanunua Pampers. Mama ananiuliza, "Umetoa wapi pesa?" Naambia, "Guy, mimi nilipata customer, client, na amekuja, ameniachia kitu kidogo." Yes, tunashukana free, but nilikuwa nasema wametulipa. Unaona? So mama anafurahia, anaambia, "Haya, umeweza kupata pesa. Ukikuwa tu shule." Mimi nimefurahia, unaona? Kumbe ni huyu mwanaume ananipea na ajui. Unaona? So, hivyo. Venye mtoto wangu alifika 8 months. Niko na mimba. Mimba ingine? Miezi 8. Niko na mimba ya mwezi moja na sijui. Shida.
mi nikaenda mi hii mimba ya pili nilianza kusikia symptoms na mwezi mmoja. Unajua ile ile ya kwanza ilikuja haraka. Hii ya pili ili delay. Mimi nikasema venye nasikia. Ni kama nasikia venye nilikuwa nasikia kwa ule mtoto mwingi wa kwanza. Wa kwanza. Nikaenda nikaambia daktari nisaidie kitu ya kupima mimba. Kaniambia ni sawa. Sasa hiyo niko 14 years. Kaenda nikapima. Niko na laini mbili. Nikasema kuisha mimi. Mimi maneno yangu imeisha. Sijui mimi nitamezwa na dunia gani. Ile aibu ya kwanza haijaisha. Hii ni nyingine. Na tena mtoto ako na miezi 8. Niko na mimba nyingine. Kai. Nililia. Niko na solution si kulia. Sasa nikaanza kukaa sasa kama mtu amechanganyikiwa. Nimeanza kuwa na depression. Na baba yanaba. Huyo mwanaume nikamwambia guy. Mimi nataka tuongee na wewe. Akaniambia nini? Akamwambia guy mimi niko na mimba. Yes. Akaniuliza ya nani? Nikamwambia yako. Wewe malaya wewe. Aliniambia hivyo, wewe malaya wewe, mimba yangu mimi. Mimi by this kukuwa nataka side chick. Niko na bibi na watoto wanne. Nikamwambia kai. Ati uko na nini? Uko na bibi na watoto wanne? Kai. Sasa nitafanya aje? Mimi naniuliza, pale ulirokota hiyo mimba, uende urudishe hapo hapo. Mimi nikamwambia kai sasa mimi nitafanya aje? Akaniambia wewe na akaenda. Mimi nikaanza kumpigia tena simu. Akaniambia niko na solution. Kaambia gani? Sasa hiyo tuko kwa simu ya best yangu. Mimi sina simu. Akaniambia solution ile iko. Tutoe. Na tukitoa nitakupea ngiri 10. 10,000. Nitakupea 5,000 deposit. Tukienda tutoe ukwe imetoka nitakupea hiyo ngiri nyingine ngapi? 5. Hey, nikasema hata hii si imeniokolea. Kuliko kufanyiwa madharau, sinifanye hivyo. Mimi nikaenda. Tulienda na huko Kawangware, kali sijui. Tukaingia. Sasa tumefika kwa daktari. Akanipea ngiri 5 cash. Nikaishika kwa mkono. Haya. Huyu patient alikuwa ni mamake ndo alikuwa ametoa mtoto wake mimba. So alikuwa ameenda kama ameshikilia tumbo hivi. Mimi nikasema mimi. Nitoa mimba. Kwa sawa. Daktari akasema next, tukaingia. Mimi kuangalia kitanda ni damu. Gloves ni damu. Naona hapa mavitu zote ni damu. Hata tena naona kwa hiki kisink kuna kitu kinakaa kidamu, ni kama ni kama ni mimba imetolewa sasa kiko hapo. Ni kama ni mtoto, ni kama si mtoto, ni kidamu. Nikamuuliza huyo daktari, ni mimi extra, kaniambia hakuna mwingine hapa. Kamwambia oh sawa. Nikaanza kupanika. Akaniambia usijali, hii ni kitu ya dakika 10. Hii ni dakika 10. Kwanza kuna miezi ngapi? Mimi nikamwambia sijui. Akaniambia usijali. Hii ni dakika 10. Huyo mwanaume akaniambia babe, usijali, baka nikaitwa babe hiyo siku. Babe, usijali, hiyo kitu tu simple. Mimi sawa, akaanza kutarisha tarisha. Mimi nikamwambia daktari, aki daktari mimi tafadhali, na kuanga na shida ya choo. Nikatafuta uongo. Nataka niende choo kwanza, haja kubwa, alafu nikuja. Akaniambia basi choo ndio ile pale. Sasa hiyo gate ni moja. Hakuna exit. Kamwe ni sawa. Sasa ninakata tissue nikisema nitoe, nisitoe. Nitoe, nisitoe. Sasa nafikiria akanifanya wewe ni nini? Mimi nikamwambia kai pole. Nikarudisha tissue. Sasa nimekata kubwa. Nikaenda choo. Mama mwingine alikuwa anafua hapo. Nikamwambia kimam please. Sasa hiyo nyumba ilikuwa na nyumba nyuma, duka mbele. Unaona? Yeah. Nikamwambia kimam please. Aki mimi naomba nipite tu hapa kwako, nitoke mimi nakimbishwa. Akaniuliza ni nini? Nikupigie nduru ama tuite polisi? Nikamwambia hapana, wewe fanyaje? Wache tu nipitie hapa kwako, mimi nitoke. Akaniambia basi sawa, pita. Akanipea nji sababu exit iko mbele. Unaona? Sasa ukiingia kwa hapo pale tulikuwa tuna
tunatoa mimba, hiyo ndio gate. Ndio nyumba hapa, unaona? So hakuna exit nyingine. Sasa ukitoka hivi, sasa unajua lazima utapitia hapa ndio utoke uonekane. Sasa nilibidi nipitie mlango ya wenyewe. So nikapitia mlango ya wenyewe, nikajiona nimetoka hapo nje. Yes. Wah, nikachukua pikipiki, nikamwambia guy, mimi nipeleke pale fulani, panaitwa fulani. Mimi akanipeleka. Nikampea ngiri moja. Akanirudishia 800. Si alinikata 200. Hata tukaongea bei. Mimi akanipea. Mimi nikarukuja. Sasa niko kwa nyumba. Niko kai. Mama yangu. Sasa nimefanya nini? Si ningetoa. Aki si ningetoa. Sasa nimefanya nini? Nini nimefanya? Ningetoa tu. Yes. Ah, mimi nikaacha panic. Siku nikalala, kesho yake nikaamkia shule. Akanipigia hiyo demu. Akamwambia, "Ah, mambo. Uko na mambo hii hapo?" Akamwambia, "Hebu mpe simu." Akanipea simu. Wewe umbwa. Uliona kutoa mimba ni big issue. Ukaamua kukataa kutoa. Wewe ujue usiwahi niita baba ya mtoto. Na hii namba ni ya kwanza na ya mwisho kuiona. Mimi sitaki mtoto wa 4 ama wa 5 ama wa 6 ama wa 7. Mimi sitaki mtoto. Umenisikia? Wewe pale ulirokota hiyo mimba, si nilikwambia utoe, hiyo ndio the best option, ilikuwa best kwako na kwangu. Umekataa? Wewe jipange. Nikamwambia, yani unaniruka. Kama unaniruka, ni sawa, haina shida. Hii dunia itakufunza tu. Haina shida. Kaniambia, wewe umbwa, nimeshalaaniwa na wengi. Wewe si wa kwanza kunilaani. Na akakata simu. Kupiga tena ni mteja. Kai, mimi nikaachwa na masaibu. Hiyo siku hata sikusoma. Kaambia teacher asisikii vizuri. Kaniambia waende nyumbani. Sasa niko hapa nyumbani. Niko kai hii mimba alafu. So nikachukua poison, dawa ya mende, panya, kunguni zote nikakoroganisha. Nikachukua kisu, nikafunga kamba juu. Na nikaandika leta. Kai, kwa hiyo leta nilikuwa nimeandika, "Mam, nisamee kitu nataka kufanya na unilelee huyu mtoto. Na kitu yoyote kifanyikie huyu mtoto nitakuja kukuuliza." What? Sasa nikaona, nikunywa dawa ya panya? Hapana. Nijidunge kisu? Hey, uchungu yote? Hapana. Ama nifunge kamba, nijinyonge? Nikaona kamba ni mzuri kwa sababu ikikushika inakuachilianga kama umeku. Na hii kisu nikijidunga naweza pona na nitagongwa ama nipelekwe jela. Nipa hii dawa ya panya na ya kunguni na nikikunywa na ikatai kufanya. Niume na tumbo, mtoto atoke. So niliona the best option ni kamba. Nikachukua stool, nikasimama. Ukapanda. Nikapanda. Sasa nikiingisha kamba kwa kichwa. Sijui my mom alitoka wapi. Wow. Damu ni mzito kuliko maji. Mamangu akakuja. Akaniambia, "Woi, tafadhali. Toka tu, shuka chini, shuka, shuka chini tu, shuka." Yeah. Na kwa mbebe nilishuka chini niligongwa kofi ngapi? Ine. Ine na mamangu. Pa, pa, pa. Mi nikaamka. Nikaambia mamu. Kai mamu, nani ameweka kisu hapa? Mi wacha nikwambia, unaona mtu akitaka kujiua. Unaonanga giza. Giza tupu kabisa. Sikukuwa najua ni nini inaendelea. So mi niligongwa, ndio niliamka kwa hiyo ndoto. Nikaanza kuuliza mamangu, "Hii kisu nani aliweka hapa? Na hii kamba ni ndoto? Kwani ilikuwa kama ndoto?" Ni kama ndoto. Mtu anaonanga blackout. Unaonanga kitu, unaonanga giza. Unaona? Sijui naweza kukuambia aje uelewe, yani mtu akitaka kujua. Maybe ukwe tu kwa hiyo feeling. Lakini nikishinda nikikueleza wewe uwezi jua. Yeah, kwa sababu sijaifanya hiyo kitu. Bas, but mimi najua venye nilikuwa yani kwa dunia. Si yeah. Na sijui niko kwa dunia gani. Yeah. Mamangu akaniuliza, "Wewe ni kunipima ujinga ama ni nini? Unataka kujua kwa nini? Kwa nini unataka kujua?" Kama guy mom, Mimi wacha tu nikwambie kwa nini nataka kujua kwa sababu mimi niko nikamwonesha na science. Atumesema nini hiyo? Mimi nikwambia guy mom, mimi niko hivi. Atuko na mimba?
Kwa mimi mama wache nikuambia ukweli, mimi najua baba ya mtoto. In this round najua baba ya mtoto. Akaniuliza baba ya mtoto ni nani? Mimi nikamwambia dai mama, mimi baba ya mtoto kwa hivi na hivi na hivi ameniruka. Akaniuliza anaishi wapi? Nikamwambia pale fulani. Akaniambia twende. Yes. Tufike huko. Tufike huko. Kai. Mimi nikasirikishwa paka na mapolisi. Mamangu amepigia polisi twende tupate huyo mwanaume. Sasa ni 14 years. Mimi kufika tulipata nyumba imetuangalia. Amehama. Nyumba imetuangalia. Mamangu akaulizia landlord. Mambo poa. Mwenye alikuwa anaishi hapa alihama jana usiku. Na alienda wapi? Hatujui. Sawa. Twende kwa kazi yake. Ndio sisi na mapolisi mpaka kwa kazi yake hapo Kawangware. Nyumba imetuangalia. Akamuuliza mwenye hapa ako wapi? Yes. Alihama. Alihama jana usiku. Sawa. Mamangu akaniambia, Mama, hii ni aibu. Tena. Wambui, nimekufanyia nini? Nimekufanyia nini? Mamangu alikaa kwa barabara chini. Akaanza kulia kanimza. Nimekufanyia nini? Nini nimekufanyia? Nimekukosea wapi? Nilitoka kwa babako sababu yako. Sasa hii ni ya pili. Sasa babako atasema aje? Yes. Ya kwanza ilikuwa kumjika kwa mwiko, uliteleza. Yes. Hii ya pili. Nini? Yes. Mimi nikaanza kuambia mamka hizi mama hata ungeniacha tu nijue kwa sababu sasa mimi sikukua nataka masaibu kama hii. Mimi nikaanza kulia. Na bidhi hiyo story ilikuwa na very mimi hata nikifikiria mpaka saa hii inaniumanga. Una imagine mwanaume akikuacha. Akikwambia ako na bibi na watoto. So, na hiyo time hakukwambia na hiyo time aliniambia ako single. Na alikuwa bidhi kama kijana mdogo, I think so. Alikuwa hapo 28, 30, akigonga hapo. Alikuwa bado young. Mimi nikakaa, yes. Nikafikiria. Mamangu akaniambia, sita kutoa mimba. Na ukifikiria nda kutoa, toa kwa kichwa. Unaona venye uliza ule wa kwanza? Hata huyu utazaa hivyo hivyo. Utazaa hivyo hivyo. Kai, mimi nikamwambia mama. Na sasa watu akaniambia waachana na watu. Yes. Mimi imeingia imeingia. Na mimi sitaki kuulizwa niliua mtu ama niliua mjukuu wangu. Yes. Utazaa. Yes. Na usifikirie tena kujua. Nikamwambia ni sawa. Mimi nikaanza kuwa na depression. By the way, sense of depression nilianza kuwa nayo. Naanza kujiongelesha. Naanza kufanya tu vitu kama chokora. Yaani kichwa ni kama iliruka. Mimi mama yangu akaona the best option huyu ni kumpeleka counseling. Sasa nimeanza kujiongelesha, nataja jina huyo mwanaume. Namtaja, nasema wewe ni mbwa. Sasa mbona hukuniambia? Unaona naanza kujiongelesha sababu nilikuwa yani nimehatiwa. Kwanza nikiangalia huyu mtoto mwingine, alafu naangalia hii ni mimba. Yes. Naona gari sasa nitafanyaje? Yes. Mama yangu akanipeleka counseling. Huyo mwalimu akanifunza, akaniambia mimba, tutalea nini, mimi nilikuwa nasikia hapa, natoka na hapa, nasikia hapa, natoka na hapa. Mimi sikuwa nasikia counseling. Sasa, ile situation nilikuwa. Mimi nikaanza kurokota makaratasi. Depression imenishika kabisa. Nilitoka na njia. Nilipatikana na ukurimuru. Nimetembea tu, hivi na njia. Nimeruka kichwa. Sababu niko na mimba, sijui nitaongelesha nani. Mimi mamangu alinitafuta 2 weeks kama anipati. Sasa ni kuku rimuru. Sina sweta, niko na tu longi na t-shirt. Naenda nikirokota makaratasi nikijiongelesha na kula vitu za takataka. Mimi niko naishi hivyo. Usiku ikifika nalala kwa kibanda. Asubuhi ikifika naendelea kutembea. Sio kichwa ilikuwa imeruka. Sasa mamangu sijua alinijua, alijua aje ni kurimuru. Mimi nilistukia mamangu amekuja, mamangu na babangu. Mimi kwa na babangu kaona. Mimi sijui nani aliwaambia ni kurimuru. Sijui venye walijua. Mamangu na babangu akakuja akaniambia venye nilipatika mamangu venye na babangu nililia. Kambe dadi. Yes, nikampigia magoti nikamwambia dadi nisamee. Mimi nisamee. Yeah. Kaniambia kwanza twende hospitali. Yeah. Tukaenda hospitali.
nikapimwa, nikaangalia niko sawa, mtoto wako sawa. Hata hizo chakula nimekula zijaniharibikia, niko sawa. Mamangu akaambiwa na daktari, huyu mtoto hako na signs na za depression. But hajakuwa na depression. But symptoms ndo hizi. Na akiendelea hivi, akikuwa na depression, kutoka kwa kichwa, ni ngumu. Anaweza kuwa wazimu forever. Hey, mamangu kusikia hivyo. Akasema ati wazimu. Guy, sasa daktari, simu nipe advice. Akaambia huyo, tabidi umpeleke pahali kutembea tembea, unampeleka na huko Uhuru Park, na wapi na wapi, na hiyo ni pesa inatakikana. Yani unamuonesha, hiyo kitu amebeba, yani hayuko peke yake kwa hiyo dunia. Sababu hiyo kitu ilini hit sana. So mamangu akasema kai daktari, mimi aki sina hata sumni. Sasa mkiniambia niwapeleke Uhuru Park, mimi Uhuru Park, kama mniambie huko Langata ama wapi wapi, mimi nitatoa wapi pesa ya nini ya kumpeleka ku have fun. Yeah. He, sasa sasa ni harambi. Mi mamangu akajikaza, mimi atajikaza. Kaanza kunipeleka kutembea. Naenda kutembea huko. Akaambia brothers zangu, nyinyi nisisikie mtu akiongea na sister yake vibaya. Ati wewe sijui nini nini. Wewe muoneshe tunapendana. Wewe tu hata mkipata time muongeleshe tu kidogo. Lakini msimtenge. Sababu tunaweza mluzi. Mimi nikaonesha soft way. Nakula na kunywa, tunaenda tunatembea. Naongeleshwa na counseling. Mamangu hata yeye aliongeleshwa na counseling. Babangu hata yeye akaongeleshwa na counseling. So, my mom na my dad yes wajarudiana, but kuna ile communication kidogo. Ile sasa hii mtoto ni mgonjwa hivyo. Sasa kulikuwa sasa na hiyo communication. Mtoto ni mgonjwa, anataka kwenda clinic, hatuna pesa ya clinic, ya mimba hivyo. So babangu anaanza kupeana pesa, unaona? Sasa aliona anaweza ni lose. Unaona? So hivyo. Mimi nikazaa. Yes. Kuzaa nikazaa kijana. Wa kwanza ni dem na nilimuita jina ya mamangu. Wa pili nikazaa kijana. Mimi nikapigia babangu simu. Kaambia daddy, hata sikupigia my mom. Kitu ya kwanza pigia babangu. Daddy, mambo poa. Niko Kenyatta. Akaniambia najua. Nimezaa. Kaanza nini? Nikamwambia nimezaa kijana. Nimuite nani? Kamwambia muite jina yangu. Babangu hakukataa jina yake kuitwa. Unaona? Muite jina yangu. Sawa, asanti kwa kunipea hiyo jina. Kwa sababu venye nilikuwa nimeona mtoto wa kwanza alibehave, nilikuwa nafikiria hata jina ya huyu anaweza kataa nimuite. So mimi nikamuita jina yake, mamangu akaniambia kwa sababu huyu mtoto amepitia, muite Emmanuel. Ya kwanza muite Emmanuel, ya pili muite jina ya baba ya baba yako. Mimi nikamwambia ni sawa, haina shida. Tutamuita Emmanuel sababu venye tumepitia. Mimi nikakaa na Emmanuel wangu. Sasa nimetoka hospitali leo. Kesho tukafungiwa nyumba ya kukaa. Mamangu tukaenda kwa rafiki yake, kwa aunti. Tukakaa. Kwa hiyo harakati brothangu akakufa. Alifanya accident. Akapass second born wetu. Sasa kwa hiyo harakati brother yako amepass. Mtoto umemzaa, umefungiwa nyumba, hamuna mbele, hamuna nyuma, mamangu hana pesa. Nilikuwa zile za kwani Mungu, nikitoka kwa hii unanipeleka kwa hii, nikitoka kwa hii unanipeleka kwa hii. Sasa hiyo mtu anayetu host, unajua akufukuzaye akwambi toka, lakini unaona tu venye anafanya. Anambia, wewe mtoto wako ananililia sana. Wewe usimpe matiti. Kwani unaona? So akaanza madharau. So
As a Muslim, mimi ni Muislamu but nilitoka. Tulizika the next day, brothangu. Alikufa leo, tukamzika kesho. Sasa venye tulimzika, kurudi, madharau ikaanza kwa huyo mama. Mm-hmm. Hey, kuangalisha mamangu vibaya, ankake, nini. Mm-hmm. Mimi mamangu, brothangu akajihasolia kabisa huyu firstborn wetu. Mm-hmm. Tukaenda katuchukulia nyumba ya 15, haina stima. Mm-hmm. Ngiri moja 500, haina stima, haina maji. Mm-hmm. Katuambia, mm-hmm. ishini huko ndani. Yeah. Hey, tukwana ni beta. Mm-hmm. Sasa, unaona sasa tumesha maliza maombolezi, mtoto bado anaendelea kuwa. Hata hajamaliza wiki, mm-hmm. mvua imenyesha. Mm-hmm. Maji imeingia ndani ya nyumba. Wow. Nyumba inanyesha. Nyumba inanyesha juu, mm-hmm. inaingia maji chini. Mako nasema, kai Mungu. Si uweishe. Maji iliingia mpaka kwa viti, ilikuwa nusu ya kiti. Mm-hmm. Sasa niko kwa kitanda, niko na katoto kangu huyu mkubwa na huyu mdogo, maji tunatoa hivi. Mm-hmm. Na ndoo sababu ya venye imenyesha. Mm. Wewe. Nakwambia tulipitia masaibu. Mm. Mamangu kula tuka tunaenda kuiba nini mapera, unajua mapera? Yeah, mapera tunajua hizi tandiyo mapera. Hata ndio hapa. Tunaenda chana na hizi za okay. green, yeah, za yiko. Yellow. Si ikiiva ndio inakuwa yellow ikiwe. Yeah, ikiiva ndio inakuwa yellow. Tunaiva, mm-hmm. tunaiba mapera, mm-hmm. na mboga. Yeah. Mboga. Mm. Sayo tunaiba na huko chini vianda. Pale tulikuwa tumekombolewa kulikuwa na watu wanalima na hapo hivyo. Mm-hmm. So season ya mahindi, tunaiba mahindi, tunashagisha, tunaleta. Unajua sasa kuiba, ukipatikana, hiyo ni shida. Sasa unaiba na kiplan. Mimi naacha watoto, naenda nachukua, napata, tunashagisha, tunaenda, tunapata tumboga, tunakula, mapera, tuna nini, tunakula, avocado, tunaiba. Unaona? Sasa hiyo harakati, sababu mama hakukua, alikuwa anaenda kwa kazi, anakuja tu na stock. Anazungushanga socks. Mm-hmm. Ona, hii anaendanga season. Mm-hmm. Kama ni kwa watermelon, anaenda kuzungusha watermelon. Kama ni mananasi, kama ni socks, manguo, yani anaenda na season. Mm-hmm. Hiyo hayuko kwa kazi, ili unaweza sema ni kazi. Ona. So anaenda na socks, anarudi na socks. Ajauza tatu, ata 10 bob ajauza. Mm-hmm. Na bado, nyumba, kwa hapo. So brother angu alitulipia nyumba, alijikakamua, alikuwa anatulipia nyumba. Lakini sasa kukula na kukunywa, ndio ilikuwa shida. So tukaendelea, tukahaso. Mimi nikapata nguvu, nikaenda vibarua za kufua. Mimi nikaanza kufua, mimi nianza kufua na miezi tatu. Mtoto miezi tatu. So naenda na watoto wangu, naacha watoto hapo, naanza kufua. Sawa, kama kuna huruma, huyo mama ananipea chakula, anapea watoto chakula, unaona? So, anapea watoto nguo, ananiuza wewe ni wa wapi? Kuna wale watu wako na huruma. Yes. Anauza wewe ni wa wapi? Sasa tukaanza kusaidizi. Naenda kufulia mtu. Anauza, wewe mtoto wako na yeye amefikisha mwaka kweli? Mwambie hapana, kuna miezi 9. Na huyu? Namwambia huyu ako na miezi 2. Yeah. Okay. Wow. Okay, sawa. Ni shida. Huu mtoto wangu akafikisha mwaka, mwingine anaendelea kukua. Mm. Tukaanza kurudi at least tuko sawa. Hatuibi mboga za wenyewe. Mm. Hata tunanunua mboga zetu hivi kaunga. So nilikuwa napata 700 na nunua unga kama 3 za ugali. Zinatupeleka wiki kama 3 ama 4. Mm. Sasa tuka tunachuna kidogo saikisha. Ni shida. Mafuta, nanunua yani tushopin hivi. Brothangu bado anaendelea kutulipia nyumba. Sana, otherwise. Hivyo, hivyo. Tukapata na mwanaume tena. Mwingine tena. Mwingine tena. Mimi, wacha ni kuambie. Sijui ni kuluse hope, sijai lose hope. Ama ni nini. Nikuwa tunasema, maybe wapili, alifunga. Sasa nikikataa,
na nataka kuoleka na niko na watoto wawili, nitalea aje? Unaona? Yes. So lazima nitafute mtu partner wa ku ni support. Unaona? Sasa sitaweza majukumu. Yeah. Wewe mwanaume hakuwa mbaya, hakuwa mzuri. Mm. Mimi nikamwambia, "Mimi unanipenda?" Kanambia, "Eh. Kabisa kabisa unanipenda eh. Unaona yule mamangu? Hebu enda umface. Umface, wewe muonge, mwambie sasa hiyo niko 15 years. Mm. Niko 15 years nakwambia. Hizi vitu zimefanyika paka umefika 15. Hizi vitu zote tumefanyika, zimefanyika na miaka ngapi? Wow. 2 years. So umefika 15. Sasa niko 15. Mwanaume akoa ndio hiyo. Mwanaume amekuja. Ameanza kuniambia, "Oh, anataka kunioa." Mimi nikamwambia mimi sitakataa. Lakini unaona yule mamangu? Uende umface. Na yeye muonge. Wewe mwanaume ni mwanaume. Akaenda kaface mamangu. Akamwambia, "Mimi nimependa msichana wako." Mamangu alimuuliza swali moja. "Unajua kuna watoto wawili?" Akasema, "Ndio, najua." "Unajua kuna miaka ngapi?" "Eh, najua." "Ako na miaka ngapi?" 15. Akamwambia, "Oh, hakukudanganya." Hakukwambia ako 20 ama 30. Hapana, aliniambia ukweli. Okay. Nyie endeni muongee. Mkiongea mtakuja kuniambi. Lakini usimpe nini? Mimba. Umesikia? Umesema, nimesema nini? Usimpe mimba. Kamwambia, "Mama, mimi sina hata hiyo haraka ya kupeana mimba. Hata mimi sijajipa. Sijajipanga." Eh, sawa. Wewe mwanaume alikuwa anakuja na shopping. Anatuletea shopping hivyo, ananunua pampers hivyo, alikuwa by the way alitusaidia saidia. So brother yangu akitulipia nyumba, huyo ana nini ni shopping, unaona? So tukaanza hiyo friendship. Tukatoka kwa hiyo nyumba, tukaenda at least nyumba kubwa kidogo. Sababu kwa hiyo nyumba tukawa tunaishi watu wengi. Sana. Nyumba moja single. Kwa tunaishi watu saba. Seven. Mimi. Ule bro yangu aliacha bibi. Bibi yake. Kuna kazini yangu. Mama yake alikufa. Sababu mamangu ni firstborn. Alibidi achukue watu. Na sasa na brothers zangu. Tuko tunaishi watu saba. Kwa nyumba moja. So kila mtu alikuwa anaenda shughuli zake. Unaona? Tukaanza kwenda kwa nyumba kubwa. Kaenda nyumba kubwa. Bado tuko na huyu mwanaume. Tunaendelea. Mtoto wangu akafika kwenda shule, huyu mkubwa akafika kwenda shule. Mimi nikamwambia, "Kai, sababu mtoto amefikisha miaka 3, plan yako ni gani?" Kaniambia, "Si ataingia tu shule." Kamuuliza, "Na pesa gani?" Kaniambia, "Haina shida. Mtoto ataingia shule." Tukamtafutia shule. Akaambia mwalimu, "Mimi nitakuwa nakupea ile kidogo mpaka mtoto asome. Sababu huyu mjamaa hana mama, hana baba. Mamake alikufa kama kwa class 3. Na babake hatujui. So hatuwezi hata yeye mwenyewe amjui. Na mamake venye alikufa hakukuwa amemwambia baba pali yako." Okay. Mimi nikamwambia ni sawa. Mtoto wangu akaanza kwenda shule. Sasa mapenzi imekuwa sasa imekolea. Imesha bun kabisa. Unaona? Mimi akanibaia simu. Ni yeye alikuwa the first person kunibaia simu. Ni yeye. Mimi maisha yangu nimeishi bila simu. Mimi akanibaia simu ya katururu. Hey, kabambe. Mimi sasa tulikuwa tuna communicate na yeye. Mama na nini anamwambia, "Kai, hatuna pesa ya nini ya nini?" Unaona? Anatu back up. Mama kaona huyu mjamaa ni mzuri. Mama akaniambia, "Kama ako willing ni kukuoa, mimi sitakataa." Unaona? "But endeni kwa baba ya, kwa baba yako. Mkiona mko serious, muende mface baba yako, umwambie huyu mjamaa ako hivi na hivi na hii na ako willing ni kunioa." Haya, tukasema ni sawa. Nina shida. Mimi nikamwambia, "Mimi mama amenituma kwa baba yangu. Kama uko wili ni kunioa na ni ukweli, twenda kwa baba yangu." Kaniambia, "Wewe acha sasa, niko 16,
16 years tumeka na yeye mwaka unaona. Eh akaniambia wewe acha nijipange, unajua kwenda kwa baba si kitu rahisi. Nikamwambia eh najua si kitu rahisi lakini haitujipange. Siku ya masiku akajipanga tukaenda kwa baba. Nikana nimesha approach daddy. Eh hey, kuna mtu atakuja kukutembelea. Daddy akaniambia ni sawa, ina shida. So tukaenda. Akamwambia hey, daddy huyu ni mtu fulani na anataka kunioa. Babangu alimuuliza maswali tatu. Hiyo siwezi sahau. Uko willing ama ni mimba unataka kumpea alafu utoroke? Huyo mwanaume akamwambia niko willing. Akamwambia eh sawa. Unajua kuna watoto wangapi? Eh hey, najua. Akona wangapi? Akamwambia wawili. Akamwambia eh ni sawa. Hiyo ni swali ya pili. Ya tatu akamwambia, unajua huyu ni mtoto wa msichana pekee kwa hii boma. So ukitaka kumheartbreak, ni mimi umeni heartbreak. Unajua hivyo? Eh najua ni msichana pekee. Okay, sawa. Amekuelezea maisha yake ya nyuma? Akamwambia eh najua kila kitu. Amenielezea. Oh. Umesikia? Oh. Ni sawa. Sitaki apitie venye alipitia. Umesikia? Huyu mtoto ni msichana pekee na ni mamangu tu. Na sina msichana mwingine. So mtunze kama mayai. Hata kama ilivunjika kidogo. Mujaribu kumrudisha. Hiyo mayai. Mujaribu kumrudisha. Na umuoneshe dunia. Si hivyo. Ni hivi. Mwana. Yani ukwe kama mwalimu wake. Maybe wewe anaweza kukusikiza. Amen. Sawa dad. Ina shida. Kapewa bahasha. Misi juni pesa ngapi? Unajua sawa wezienda mkono mtupu? Kukuja kwa mamangu. Mamangu akaniuliza feedback. Baba alisema aje? Hakukata. Alitikia. Eh. Hey, okay. Sawa. Sasa hiyo hiyo yote tunafanya. Mpaka kwenda kwa babangu, sijai lala naye. Na ana haraka. Tumekaa mwaka mmoja na. Hata kuniambia wambu kuja kwangu ni unitembelee. Tujaifanya. Hey, nikashangaa na huyu. Hey, na ni kama ako serious. Sasa nikaanza kuona dunia si ile. Sasa nimeanza kuona dunia na face nyingine. Eh, kumbe, okay. So tukaanza kuongea na mamangu na mzee, "Mam, sasa kuelewa mtu anaolea wangu aje?" Sasa mtu sasa mwanaume anapikia wangu chakula gani? Na unafua tu venye unafua ama kuna special kufua ama unajua wanasemanga ndoa ni mlima na mpando. Sasa unaona mimi sijui. Mamangu akaniambia, "Ah, mwanaume ni kusikizania tu. Unasikizania mnakaa kama brothers. Unaona venye unakaa na brothers zako hapa? Hivi hivyo. Unaona? Kama yeye. Okay? Sawa. Hey, mimi hata tukikua na yeye namuuliza sasa wewe unajua kuoa? Naambia hapana. Na mimi ananiuliza, "Na wewe unajua kuolewa?" Namwambia, "Mimi sijui." Kanaambia sasa sisi wote tunajaribu. Unaona? So siku ya masiku akaniambia, "Hey mambo. Nataka unitembelee kwangu." Uone kwa? Kwangu. Kwangu. Kambia, he. Kwako, he. He, na watoto. Kuja na wao. Aliniambia, kuja na wao. He, mini kambia, mam, he. Mi, mtu fulani meniambia, watoto, niende na wao. Oh, mama kanambia, unaenda na watoto wapi? He, we, wachana na wajuku wangu hapa. We, shika mgu, muende. Lakini watoto, wachana na wao wapi? Huyu mdogo alikuwa ameacha kunionya. Unaona sasa ni mkubwa. Lakini wameachana na miezi 8. Unaona? So wote ni kama ni the same age. Haya. Mimi nikaenda kwake. Acha nikuchekeshe. Niliosha vyombo, kosha nyumba, nikafanya kila kitu na tukulala naye. Eh. Na nataka kukuoa. Na mmekaa naye wani. Tumekaa naye. Naitishi. Na ajaitisha. Nimekuja kwake nimefanya kila kitu. Tumelala kitanda moja mpaka asubuhi hakuitisha. One bed. Kitanda moja. Kitanda moja. Na date 1 year. Hakuitisha. Hakutaka. Hey. Nikafika asubuhi nikasema, "Na kwani wanaume? Mko aje?"
Wani? Mimi nafikiria aliniita sababu. Na wewe huko munini? Mimi hata sikukua na hiyo appetite by the way. Unajua sasa nilio. Lakini ulikuwa ushajua. Nilikuwa nimejua automatically mtu akikuita kwake ni. Mm-hmm. Unaona? Hey, nikasema ama hayuko sawa. Ama kuna kasoro. Ama alinipenda sababu kuna kasoro ya hiyo. Sasa nikaanza kuweka evil mind. Ama hayuko sawa. Ama hapendi wanawake. Ama nikasema maybe anaweza niitisha. Kanaambia ulikuwa umeomba ruhusa ya one day. Kanaambia okay sawa turudi huko. Kanipeleka baka kwetu. Nikawa zile za umenipeleka kwetu na kuna mpaka nikauliza mamangu. Mama nikuulize na hii ni asiri. Pole kukuuliza. Mimi mwanaume tumeenda naye. Na hajafanya hata kitu. Kanaambia maybe ana haraka. Uliambia uliambia mama yako hiyo? Akaniambia hana haraka. Sasa unaona tumekuwa sasa mtu yani tumebond. Naacha nikwambie kubond na mzazi ni mzuri. Kubond na mzazi ni mzuri. Kwa sababu napeangwa advice ile mtu mwingine haizi kukupea. Ataanza kukuchomea unaona? Hii hajafanya hivyo. Baby ni mgonjwa. Unaona sasa ningekimbilia mtu mwingine. Ama alikuwa gay labda. Unaona? Unaona labda na huyu mtu hajaioa. Ni for the first time na mimi sijaiolewa but niko na watoto. So unaona? So mamangu aliniambia maybe ana haraka but ningekimbilia mtu mwingine angeniambia fikra nyingine maybe tungeachana. Unaona? Nikamwambia ana haraka. Ni sawa. Mamangu akaanza ama ulikuwa na haraka? Nikamwambia nikuuliza tu. Haya. Akamwambia mam mimi nataka nikuombe ruhusa. Nichukue huyu msichana wako miezi mbili. Miezi mbili. Kama miezi mbili kama mimi sina shida na kuchukua msichana wangu sababu mtoto first born ako shule. Mimi shida yangu ile iko ni chakula. Sababu uliona niko na familia kubwa. Niko na watoto wa sister yangu, niko na nani. Mimi nataka tu kuproviding tu chakula venye una provide. Nasema huyu kijana anafanya mjengo. Just imagine. Ana provide chakula bado. Akamwambia ni sawa haina shida nitajikakamua. Nitakuprovidea chakula. Mamangu akasema kai utaprovide aki Mungu akubariki. Sababu jina chakula ndio ilikuwa stress kwa mamangu. Rent bado bradhangu analipa. Unaona? Akamwambia akaniambia ni sawa. Mimi nikaenda kwa mjamaa nikakaa finally kakuwa hivyo. Finally akaitisha. Kakuwa hivyo. Tukaanza sasa kukaa. How was it? Si mbaya. Iko tupoa. Unaona? Ani venye ulikuwa natarajia hivyo ndio ilikuwa. Venye nilikuwa natarajia ni hivyo venye ilikuwa. Unaona? Sasa unaona miezi mbili ni kubwa sana. So tunaanza kwenda shopping na yeye, tunaenda kwa duka. Watu wanamuona, kwani umeamua mjamaa? Hii mali safi. Unaona mpaka mabeste zake wanamuuliza kama ameamua hivi, unaona? Anambia, unavaa sweta yake. Okay. Sweta, okay. Ni mzuri, unaona? Akaanza kunionyeshana kwa marafiki. Huyu ndio mama, huyu ndio wife. Huyu ndio wife hivyo. Mimi nikaanza kumuuliza maswali. Na wewe? Mwai kwa na demu? Kanaambia mimi, ni mwai kwa na demu. Lakini alini disappoint. Kamuza, mademu wangapi? Kanaambia mimi, so far nimekuwa na demu watano, wewe ni wa sita. Kamuza, kwa nini ufayu kwa na mademu wengi hivi? Kanaambia mimi, venye nimelelewa, si hivyo. Mimi ni wakani? Kanisa, nikamwambia, pole, nikamfanyia hivyo. Kanaambia, usijali. Nikamwambia, sasa unaendanga kanisa wapi? Mimi siendangi kanisa. Siendangi kanisa? Sijui about kanisa ni kusema nini? Mimi niko tu. Mimi si Muislamu, mimi si Mkristo, mimi si nini? Lakini unajua kuna Mungu. Mimi najua kuna Mungu. Lakini sijui ni Mungu anaitwa aje. Unaona? Mimi najua tu ni Mungu. Unaona? So mimi si Muislamu, mimi si Mkristo, siendangi kanisa. Sasa nimepata jamaa anaenda kanisa. Nikaanza kujifa. Na kanisa ya ulikuwa unaenda gani? Kanaambia mimi naendanga PCA. Nikamwambia sasa ni huko PCA.
mtu anafanyanga aje, mtu anaombanga aje, ama mtu anafanyanga aje hiyo kanisa yenu? Kanambia sinikuimba na kuomba na kuenda. Na kuna sadaka. Kanambia Yesu unatoa sadaka ukitaka ama usitake. Okay. Nikaanza kusikia kanisa. Na si mbaya. Kanisa si mbaya. Tuko na dakika 10 tumalize. Sasa akaanza kuonyesha kanisa. Kwanza tukaenda kanisa. Watu wakaanza kusema, congrats. Yes. Kama umeamua hivyo. Yes. Amua hivyo. Yes. We pata bibi. Hata upate watoto. Yes. Wengi. Akaniambia ni sawa. So tukaenda kwa wazazi. Yes. Hana mama, hana baba. Tukaenda kwa aunties. Kuna ule mkubwa wao. Tukaenda. Tukaintroduciwa vizuri tena sana hapo. Akasema huyu ni bibi yangu. Wife to be ama bibi. Na anaitwa fulani. Na anaishi pale fulani. Na huyu anaitwa mtu fulani fulani. Na mimi nikaintroduciwa. Wakanikaribisha vizuri. Yes. Mje kwa mimi dunia. Wacha asikie niko na mtoto. Mimi. Kai. Wenye walisikia niko na mtoto wakaanza kusema anga. Mimi ni mkubwa wake na miaka. Mbona anaoa mama mkubwa? Unaona? But hakusikiza watu, hakusikia ushauri ya watu. Alisema liwe liwalo. Mimi nilipenda, nilipenda. Hata akuwa na watoto 10, mimi nilipenda. Yes. Huyo ni huyo. He ali make decision. Yes. So tukabidi tukae na yeye. Akatengana na familia yake kabisa. Hata ukitaka kumkosana naye, umwambie bibi yako, mtakosana vibaya sana. Hivyo hivyo. By mistake akakazi kaisha. Ya kazi ilisha. Sasa tukaanza hustle. Kai. Sasa kazi imeisha, hana pesa. Baka ya provide mom. Sasa imebidi iende chini. Yes. Baka yetu ya kukula. Sasa tukaanza ku hustle, ku hustle apate kose. Ile gorofa alikonga anapata kila siku. Unaona sasa ilikatika. Yes. Sasa sahii ni kuenda kwa gorofa nyingine. Mara huko kuna ubaguzi, unaona? Wataki fundi mgeni. Yes. Hivyo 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 hivyo. Yes. Kai mimi nikamwambia guy, sasa nifanye aje? Ama nirudi kwa mama? Kanambia hapana. Liwe liwalo, tuna face na wewe. Mimi nikamwambia ni sawa. Sawa, alafu mtoto shule. Kanambia mimi mtoto shule, tutajua venye tutafanya. Mtoto wangu kwanza ka drop out shule kidogo. Kwa sababu school fees imekosekana. Yes. Na sasa atujue venye kutenda. So tukakaa akafungiwa nyumba. Mimi ikabidi nirudi kwa mamangu. Kurudi kwa mamangu, yeye akasema kai mimi niko na kazi yangu, acha nitaenda nishi na yeye kidogo. But mwanaume ni mwanaume, alijikaza akafungua nyumba, akaniambia kuja tuishi. Nikamwambia na hatuna chakula. Akaniambia liwe liwalo, ndio tutafanya nini? Tutakaa. Sasa hivi bado uko naye? Bado tuko naye. Okay. Yeah. Mnang'ang'ana life naye? Tunang'ang'ananga life naye. Na ako na job? Ana job. Amesema paka? Form 4. Form 4. Anaweza taka job pia. Ana kazi. Na wewe mwenyewe? Hata mimi nimesoma mpaka class 8. Finally nilifanya KCP yangu. But sina job. Hauna job? Yeah. Na sasa unafanyanga nini mtaani? Nafurua tu kwa watu, nafulia watu. Labda kuna mtu anatufuatilia hapo, ungependa kusaidia aje? Ya mimi kitu ile naweza omba. Mimi naweza omba nirudi shule kwanza. Nataka kurudi shule. Nataka kurudi shule. Okay. Nisome about driving. Okay. Sababu mimi ndoto yangu ni kuendesha magari. Okay. Hizi zinitangwa hizi matractors, mawildoza. Okay. Hiyo ndo ndoto yangu ya kuendesha hizo vitu. Na hata yeye anajuanga hiyo ndo ndoto yangu, lakini venye sina uwezo ya kujisomesha. Ndio. Ndio maana hujaenda bado. Yeah. So kwa hiyo harakati venye tulikuwa tuna hustle. Sasa niko na mimba. Ndio hii sasa. Huyu ni mtoto wa tatu. Huyu ni mtoto wa tatu. Na uko 19 years. Na niko 19 years. We. Huyu mtoto wenye alikuja ni Mungu tu. Mm-hmm. Sasa hakuna mtu alikuwa amejipanga kwa huyu mtoto.
Nilikuwa natumia family planning, ikanimess. Pills. Ulikuwa umetrust sana pills. Nilikuwa hiyo kutoka tujuane na yeye nilikuwa natumia pill. Unaona? Mm-hmm. So, sijui nini ilifanyika. Na si kukosa kumeza. Ni kama iliruka. Nikapata mimba. Sahi huyu ni mtoto niko nayo ndio huyu. Ni mtoto wa tatu. Na uko 19. Na niko 19 years. Wow, pole sana kwa masaibu yenye amekupata kwa life. Na tunaamini Mungu yupo, but tunaamini huyu alikuja na baraka, si ndio? Yeye alikuja na baraka. Sababu bado tuko na yeye, unaona hakukataa mimba. Yeah. Hata nikijua venye alijua niko na mimba alisema it's okay, haina shida, tutalea. So unaona? So akienda kibarua apate, akose. Yes. Apate, akose. Unaona? So tunakaa tu ile maisha ya kubahatisha. Ya kubahatisha. Mimi naenda kibarua. Nafua. Nakuja na 600 yangu ama 500 yangu. Yeye na anakuja na yake. Na anakuja na yake. Unaona tunaweka pamoja, yani tunakula. Saa nyingine mgongo umeuma, unajua saa kama niko na mimba sasa mgongo umeniuma. Siwezi enda sasa kazi, unaona? But saa hii I'm almost kujifungua, sina kazi. We, sasa labda mtu anasema keji mimi nataka ninunulie hiyo sister manguo za mtoto, ninunulie nini mabesheni nini za mtoto, na tungependa maybe kama ni bills ya OC tuta take care of everything. Nataka kupeana pale nambari yako ya simu. Sasa mimi ile kitu naweza omba. Mimi ule mtu anaweza nisaidia nisaidie. Kwa sababu huyu mtoto nimekuwa na complication. Nienda hospitali. Nikaambiwa huyu mtoto amekaa chini. Na sasa nikaambiwa huyu mtoto naenda theater. Nikaambiwa theater ni 30,000 operation. Na mimi watoto wangu wengine sijazaa na theater. Nimezaa normal. So mimi venye niliambiwa ati huyu mtoto amekaa chini hajatremka, nilikuwa kai. Sasa hii ni masaibu gani? Unaona? So mimi mtoto niliambiwa amekaa chini na mimi am almost kujifungua. Siwezi sema siku, but niko karibu. Sasa ni anytime naweza jifungua. Na mtoto bado yuko juu. So mimi ile tu naweza omba mtu anaweza nisaidia tu anisaidie na kitu yoyote. Unaenda operation? I don't know. Mimi naongoje tu siku zangu zifike ama sasa sijui. Mimi tu niko tu. Mimi niko tu. Unaona? Pena nambari yako ya simu pale. So mimi namba yangu ni 0724. Hiyo ni my mom naweza peana. Auna yako? Mimi sina simu. Sawa, peana. So hii ni namba ile unaweza nifikia ni 0724 227 634. Na hiyo ni ya mama yako. Hiyo ni ya mamangu. Rudia. 0724 227 634. Yes. Mimi sina simu sahi. Okay. Nilipoteza juzi. Okay. So nikikuwa Kawangware. Okay. Niliibiwa kutoka kwa mfuko. Okay. So sahi sina simu. Okay. Lakini hiyo ndio sahi niko kwa my mom kwa sababu ya masaibu ile tuko nayo. Okay. Sababu mzai amefungiwa nyumba.